Amen. Mungu na wabariki sana. Kwanza tasoma neno baada. Nafurahi sana kuwa miongoni mwenu kwa mara nyingine tena. Mwisho tulikuwa Kasulu mwaka jana na wengi nadhani tulionana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mbalimbali ambao Mungu amewaleta mahali hapa ambao tunafanya ushirika pamoja. Amina wapendwa. Pende tu kusema kama ingekuwa ni kusikiliza kanda tu, usingekuwa na haja sisi kukusanyika mahali hapa. Tunaweza tukazisikiliza tukiwa majumbani mwetu. Amina wapendwa. Lakini kwa sababu Mungu ameita huduma, Mungu ametukusanya hapa ili kusikia kila ambacho Mungu ameweka kwenye watumishi wake. Amina wapendwa. Naamini kanisa limekuwa vya kutosha, haliwezi kudanganyika kwa sababu mteule wa Mungu hawezi kudanganyika, na wote Mungu aliowachagua kabla kuwekwa misingi ya dunia hawawezi kudanganyika. Amina wapendwa. Mungu ametuita tukusanyike pamoja kwa ajili ya kusikiliza neno lake, pata kitu cha kutusaidia bali hii tulionayo. Basi tutachukua maandiko katika sehemu tatu. Tunaweza kusoma sehemu mbili alafu nyingine tutasoma tukiwa tumeketi. Tutaanza na Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 tutasoma mstari michache, alafu nitasoma Mathayo sura ya 25. Hebu nitasoma, unaweza kusoma au? Kutoka 12. Hebu anzia mstari wa kwanza. Nasoma Kutoka 12, anzia mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri. Akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli. Mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka katika hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake. Shiki hayo kwamba ni kondoo mume. Amina wapendwa. Atachukuliwa siku ya 10 ya mwezi ambao kulingana na Biblia Mungu ndiye ya mwezi utakuwa wa kwanza. Amina wapendwa. Amen. Lakini mkae naye kwa siku 4. Ikifika siku ya 14, basi wamchinje baada ya kujiridhisha kwamba amekizi vigezo ambavyo vitakuwa viangaliwe katika ndani ya hizo siku 4. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Kwa alikuwa achukuliwi siku hiyo hiyo na kuchinjwa siku hiyo hiyo. Hapana. Alikuwa anachukuliwa siku ya 10, anaketishwa hapa na achunguzwa kama hana ila. Amina wapendwa. Amen. Ni uchunguzi wa kina, maana ulichukua siku 4. Amina wapendwa. Amen. Lakini ukimchunguza mwana kondoo mmoja, amina wapendwa, kwa siku 4, kweli kwa ni kazi kubwa kujiridhisha kwamba vigezo vimetimizwa. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Hivi kiambia mwana kondoo mkague kama hana ila, kama hana kilema, kama hana chongo, utachukua siku 4? Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Sio tukachukua dakika 20 ukao umemaliza, dakika 10 ukamaliza. Amina wapendwa. Kwa sababu ni kazi kubwa ilibidi chukue siku 4. Mungu nashukuriwe. Amina. Kama ningeweza kuweka theme ya mkutano huu kama nihubiri ndugu, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amina. Na mimi leo nataka nihubiri juu ya ishara. Amina wapendwa. Amen. Na ishara bado ni Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya wapendwa. Amina. Amina wapendwa, kwa sababu hatuwezi kunyakuliwa bila hiyo ishara.
Hatuwezi kunyakuliwa bila huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anatutofautisha sisi na madhehebu. Haleluya pendwa. Unaweza kuzungumza mengi juu ya madhehebu, lakini hatimaye tofauti yake, amen, amen, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya pendwa. Amina wapendwa. Na kwa nini tunapokea Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu tumepokea, tumeamini kwa kweli. Amina wapendwa. Haleluya pendwa. Mungu nashukuriwe. That makes a difference. Hiyo inaleta tofauti. Amina wapendwa. Kwa sababu tunaamini kitu cha kweli, Mungu anakuja na unga mkono kwamba natia wewe unavyoamini Mungu anakubariki. Amen. Hebu malizia ndugu. Mstari wa saba. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto, tena mtamla hivi. Mefungwa viuno venu, mevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka Pasaka ya Bwana. Kati ya nchi ya usiku wa mwanadamu na wa mnyama. Wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Amen. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakao waharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Amen. Hebu tuketi, tutaendelea kusoma tukiwa tumeketi. Mungu nawabariki. Wakati nabii anahubiri ujumbe wa Amina wapendwa. Amen. Alisema huu ndio ujumbe, nikiacha ujumbe ule ambao nitakuwa nimehubiri kwa agizo maalum kama vile mihuri saba. Anasema ujumbe huu zote. Amina wapendwa. Amen. Kwamba ile ishara iwe ime kuata ufunuo wa mihuri saba. What follows the revelation of the seven seals. Ile ishara ndio inayofuata ufunuo wa mihuri saba. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Amen. Tukirudi kwenye maandiko, amina wapendwa, nabii anatueleza mihuri saba ilifunuliwa katika mifano katika kitabu cha Mathayo 24. Amina wapendwa. Amen. Matthew 24. Mathayo 24. Jesus was revealing the seven seals. Ah, Yesu alikuwa akifunua mihuri saba. Katika hali ya mifano. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Na kwa nini tupokee ufunuo Mungu aliouleta kupitia malaki 4? Kwa nini Mungu amlete malaki 4? Amina wapendwa. Amen. Kwa sababu kwa nini watu wasinyakuliwe bila kuja malaki 4? Isingewezekana. Amina wapendwa. Amen. Kwa sababu the church must reach a point of one faith. Lazima badiliko lifikie hatua moja ambayo iwe ni imani moja. Amina pendwa. Amen. How can we have one faith? Tunawezaje kuwa na imani moja? There must be somebody. Lazima kuwe na mtu fulani. Coming from heaven. Ambaye anatokea mbinguni. To come to put us into one faith. Ili atuweke katika imani moja. Haleluya pendwa. Amina. Mungu hatutaki tunyakuliwe, tuanze kuulizana maswali. Amina wapendwa. Haleluya pendwa. Kwa sababu mwingine anategemea ataona Mungu mwenye nafsi tatu. Amina wapendwa. Atategemea aone baba mahali fulani, mwana mahali fulani, si Roho Mtakatifu mahali fulani. Itakuwa ni mbingu yenye fujo.
Amina pendwa, itakuwa imejaa maswali. Amina pendwa, na ukiwa umejaa maswali huwezi kuabudu vizuri. Amina pendwa, haleluya pendwa, ndio maana Mungu amemleta nabii. Amina pendwa, ili atuweke katika imani moja. Tuwe na fundisho moja. Na hata ukisoma katika maandiko, maandiko yanatueleza atatuletea Malaki 4. Amina pendwa, ambaye ataigeuza. Kiswahili kimesema mioyo, but English does not say hearts. English, Kiingereza hakisemi hivyo. Amina pendwa, it say atageuza moyo. Amina pendwa, it is one faith. Ni imani moja. One heart. Moyo mmoja. Amina pendwa, is not hearts. Sio mioyo. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. Moyo wako na moyo wangu na moyo wa ndugu na moyo wa kila ndugu na mpaka watakatifu wa mwanzoni wa kina Paulo, tunatakiwa tuwe na moyo huu mmoja. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Si ageuze mioyo. Ni moyo. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. That is what Bible English says. Si hivyo inavyosema Biblia ya Kiingereza. Say one heart. Inasema moja. Amina pendwa. Amen. Sio mioyo. Ndugu alihubiri jana alipokuwa anazungumzia maandiko hayasemi kwa jina la Baba na la. Kuna kwamba kulipo pia la Baba na la Mwana ni jingine. Amina pendwa. Amina. Liko moja. Amina pendwa. Na moyo uko mmoja. Hallelujah pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. So after the revelation of the seven seals, kwa hiyo baada ya ufunuo wa mihuri saba, there must be something, lazima kuwe na kitu fulani, to show that revelation, kuonyesha kwamba huo ufunuo, it is the revelation of God, ni ufunuo wa Mungu. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. There must be a supernatural, lazima kuwe na kimbinguni, in every true revelation, katika kila kweli ya ufunuo. Amina pendwa. Amen. Mungu anamleta nabii na kutufunulia neno lake, lazima liwepo la kiungu. Amina pendwa. Amen. Kuthibitisha kwamba huo ufunuo ni wa kweli. Amen. Amina pendwa. Amen. When we speak about the baptism of the Holy Spirit, tunaponena kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu, God must come, lazima Mungu aje, to give people the Holy Spirit, ili awape watu Roho Mtakatifu, to show that what you have spoken, kuonyesha kwamba kile tulichonena, it is the true revelation, ni ufunuo wa kweli. Amina pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Mungu napewa sifa. Amen. So the prophet says, kwa hiyo nabii anasema, after the revelation of the seven seals, baada ya ufunuo wa mihuri saba, God must vindicate, Mungu lazima adhibitishe, that this is the true revelation, kwamba hii ni ufunuo wa kweli. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Unaweza kuzungumza chochote, naweza nikazungumza chochote, lakini Mungu lazima aje nyuma yake adhibitishe kwamba hii ni kweli. Amina. Amina pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Na Mungu kwa bahati nzuri tukiwa mimbarani huwa tuogopagi. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Tunaweza tukaogopa tukitoka mimbarani. Amina pendwa. Amen. But as long as we are in the pulpit, kadiri tu tuko mimbarani. As long as we are in the pulpit, kadiri tu tuko mimbarani. Heaven is supporting us. Mbingu inatuunga mkono. The pillar of fire is supporting us. Nguzo ya moto inatuunga mkono. Hallelujah pendwa. Amina. Alisema sitawaacha ninyi yatima, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dhahali. So where God is, kwa hiyo mahali popote Mungu alipo, just look where his word, tazama tu neno lake, where is his bride, mahali alipo bibi harusi wake, God must be there, Mungu lazima awepo hapo. Amina pendwa. Amen. Kama kuna watu Kigoma, kama kuna Mungu Kigoma, watafute walio wake wako wapi. Amen. Mungu atakuwepo hapo. Amen. Amina pendwa. Amen. So God is in this hall, kwa hiyo Mungu yuko katika ukumbi huu. Hallelujah pendwa. Amina. The same God, Mungu yule yule, that was with William Marion Branham, ambaye alikuwa na William Marion Branham, he is not in heaven, hayuko mbinguni, he is here, yuko hapa, to do exactly the same thing, akifanya vile vile. I believe it with all my heart, ninaamini kwa moyo wangu wote, because I have seen it, kwa sababu nimemuona, and I will speak it, na nitamnena. Hallelujah pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. It is for that reason, kwa sababu hiyo, God brought us here on earth, Mungu ametuleta hapa ulimwengu nguni hapa duniani. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Tungeweza kuzaliwa tukawa mbinguni huko huko. Amina pendwa. Lakini Mungu alitaka wawepo watu ambao Mungu atawadhihirisha ili shetani aone walio wa Mungu wako namna gani. Amen. Amina. Amina pendwa. Amen. Hatuonei haya, maana ni uweza uleta wokovu. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Mungu wa ndugu Branham ndiye Mungu tunayeamini. Amina.
yeye aliyeenda kahubiri alikaja lile jitu lili muangamize. Amina pendwa. Nabii akasema mwacheni. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Na sisi tunasema mwacheni. Ili aone Mungu akiwa anatembea. Amina. Mungu nashukuriwe. Mungu napewe sifa. Amen. We are not a denomination. Sisi si madhehebu. We are the bride of Jesus Christ. Sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo. And the prophet says. Na nabii anasema. I will call you the bride. Nitawaita ninyi bibi harusi. In order to understand. Ili muelewe. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. It came by revelation. Ilikuja kwa ufunuo. It is you are more than a church. Ah, wewe ni zaidi ya kanisa. Kwa sababu a church. Kwa sababu kanisa. Are the people called to come ni out. Ni watu ambao wameitwa watoke. But the bride. Lakini bibi harusi. Does not only come out. Si kutoka tu. He must come out. Lazima atoke. And enter in. Na aingie mahali. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Sio kutoka tu. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. Amen. Lazima utoke, utembee na uingie. Amen. Hallelujah pendwa. Kwa tukizungumzia bibi harusi si aliyetoka tu. Ametoka, akatembea na akaingia. Amen. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. That is the difference. Lakini tofauti. That is the difference. Hiyo ndio tofauti. Between the church. Kati ya kanisa. And the bride. Na bibi harusi. Amina pendwa. Maana ukombozi unakamilishwa kwa hatua mbili. Amina pendwa. Amen. Lazima utoke na uingie. Amina pendwa. Amen. Saizi tukuzungumzii kutoka. Everyone. Kila mmoja hapa ametoka. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Umetoka na mimi nimetoka. Amina pendwa. Lakini swala ni kuingia. Swala ni kuingia. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Swala sio kutoka tu kwa sababu umetoka. Amina pendwa. Swala ni kuingia. Na Mungu ametuita tuingie. Hallelujah pendwa. Na naamini kila bibi harusi wa Mungu ataingia. Maana bibi harusi ni aliyeingia. Si aliyetoka tu, ameingia ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana tunahubiri juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Glory. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Mungu napewe sifa. Amen. Mnamfurahia. Amina. Mnaamini. Amen. Mnaamini ninyi ni wa kuingia. Amen. Mmeitwa kuingia. Amina. Amina pendwa. Amen. Hii ni kutoka ya tatu, lakini hatuishii kutoka. Lazima tuingie. Redemption is completed by two things. Ukombozi unakamilishwa na vitu viwili. You must come out. Lazima utoke. But you must enter in. Lazima pia uingie. They came out in Exodus. Walitoka katika kutoka. But they didn't enter in Exodus. Lakini hawakuingia katika kutoka. Amen napendwa. Amen. They have to walk. Walipaswa kutembea. And in the way, lakini hapo njiani, anything can happen. Jambo lolote laweza tokea. Amen napendwa. But Amen. If you are the bride, lakini kama ni bibi harusi, the purifier is there. Nguzo ya moto iko pale. To make sure that you enter in. Kuhakikisha kwamba unaingia. Yeye aliyekutoa lazima kuingize. Amen napendwa. Amen. Mungu sio mfanya biashara siyejua biashara. Amen napendwa. Akikutoa anakuingiza. Amen. Akikuhesabia haki anakutakasa. Amen. Akikutakasa anakujaza Roho Mtakatifu. Amina. Akikujaza na Roho Mtakatifu anahakikisha unakuwa mpaka kwenye kimo cha mtu mkamilifu. Amen. Mina. Amina pendwa. Amen. Hajatuita tufie njiani. Ametuita tuingie. Mungu naishukuriwe. Amina. Amina pendwa. Amen. Hebu nizungumze kitu kimoja. Nabii anasema the full obedience to the word. Utiifu mkamilifu wa neno. It titles you to the token. Unakuwezesha wewe kupata ishara. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. You say maybe I received the Holy Spirit. Unaweza ukasema labda nimepokea Roho Mtakatifu. Because I fasted. Kwa sababu nilifunga. But in the denomination they all fast. Lakini katika madhehebu pia wanafunga. Amina pendwa. Amina. But why can't they receive the Holy Spirit? Lakini kwa nini wapokea Roho Mtakatifu? Because they don't have full obedience to the word. Ni kwa sababu hawana utiifu mkamilifu wa neno. Amina pendwa. Amen. If you talk about Catholic. Unapoongelea Ukatoliki. All the Pentecostal people. Au watu wa Pentecost. All the Anglican ones. Au wa Anglikana. They fast. Wanafunga. But they are not titled to the token. Lakini hawana ile ahadi ya ishara. Amina pendwa. Amen. Because they are not obedient to the word. Ni kwa sababu hawako atifu kwa neno. Amina pendwa. When you tell them the word. Unapowazungumzia neno. They will say it is the Beelzebub. Wanasema huyo ni Beelzebul. They say it is not the word of God. Wanasema si neno la Mungu. So that. Kwa hiyo hilo. Takes them away from the token. Ninawaondoa katika nchi ya ishara.
Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. It's good you fast. Ni vyema unafunga. But fasting only. Lakini kufunga tu. Will not give you the Holy Spirit. Haikupatii Roho Mtakatifu. If you are not obedient to the word. Kama hauko mtiifu wa neno. Hallelujah pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Why does the Holy Spirit come to you? Roho Mtakatifu anapokuja kwako. Why does he come to you? Kwa nini anakuja kwako? He comes to you. Anakuja kwako. Because you have obeyed the word of God. Kwa sababu unatii neno la Mungu. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Ndio maana Mungu anakuletea neno la kweli ulilipokee yeye aje nyume ya hilo akupatie Roho Mtakatifu. Amen. Amina pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Hebu nisome sehemu fulani. Now you say we should not fast? Sisemi kwamba hatupaswi kufunga. You need to fast. Unapaswa kufunga. Why do you fast? Kwa nini unafunga? Because the Bible tells you to do so. Sababu Biblia imetuambia tufanye hivyo. But that is not enough. Lakini hilo halitoshi tu. To give the Holy Spirit. Kukupatia Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Hebu fikiria kama mtu angesema mimi naenda mlimani nitafute Roho Mtakatifu. Lakini hayo maujumbe yenu. Haya mahubiri yenu mimi sikubaliani naye. Mimi naenda kufunga. Nikitoka kule nakuja na Roho Mtakatifu. Nikwambie, nenda mlima utakuja na mapepo. Amina pendwa. Amen. Utakuja umepagaliwa na mapepo na tutakwambia kaa hapo sasa tukuhubirie ili yakutoke. Maana neno la Mungu lina nguvu. Amina pendwa. Hata ndugu Branham alipokuwa anapambanua, alisema ni nini? Hilo ni neno linalo kupambanua. Amen. The word of God is sharper. Neno la Mungu ni kali. Amina pendwa, it is quick. Inaweza kutenganisha. Amina pendwa, to understand your thoughts. Inaweza kuelewa, inaweza kuelewa. Ndio maana nikasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Amen. Amina pendwa, na nikwambie, hebu nikwambie. During the Pentecost, kipindi cha Pentecost, they received the Holy Spirit. Walipokea Roho Mtakatifu. But they had not received the word. Lakini hawakupokea neno. Walikuwa bado hawajapokea neno. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. Because otherwise, kwa sababu vinginevyo, kusingekuwa na haja ya Mungu kumleta nabii. Yes. Amina pendwa. Amen. Si walipokea Roho Mtakatifu? Huko Azusa. Amina pendwa. Amen. Si walipokea Roho Mtakatifu? Lakini kwa nini Mungu aliwaletea neno kupitia nabii? Amina pendwa. Amen. Because that was not enough. Kwa sababu hilo lilikuwa halijatosha. They needed a restoration of the word. Walihitaji urejesho wa neno. Amina pendwa. Na neno lilipokuja, kila roho iliyokataa hilo neno ilikuwa ni roho ya uongo. Amina pendwa. Amina. Roho ya kweli ilisema amina kwa neno la Mungu. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. So if you have the Holy Spirit. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu, tunakuangalia wewe unatii neno la Mungu kiasi gani. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Ukija ukatuambia kitu ambacho nabii hajasema, tutatiria shaka roho aliyeko ndani yako. Kwa sababu kila roho wa Mungu analitikia neno la Mungu kwa amina kubwa. Amen. Amina pendwa. Unatembea na nguzo ya moto. Amina pendwa. Amen. Huyo roho atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Amina pendwa. Amen. Akisema amina na wewe utasema amina. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu sana kwa sababu neno la Mungu ndio linalopambanua kila roho. Neno la Mungu linaweza kukwambia hii roho sio ya kweli kwa kutumia neno la Mungu. Amen. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Kwa hiyo kama tumerejeshewa neno lote, lazima roho wote aje ndani ya kanisa. Mungu nashukuriwe. Amina. Hebu nisome mati. This is what Brother Chite was preaching. Hichi ndicho ambacho ndugu Chite alichohubiri. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Amina pendwa, will say amen to the word of God. Atasema amina kwa neno la Mungu. Hata kama ungetatanishwa na fundisho. Hata kama hujui A, B, C, D. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako. Nitahubiri hapa, kama ni Mungu ameniita, kitu ndani yako kitasema hiyo ni amina. Amen. Amen. Hata kama hawajasoma, hawatapotea. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. Mana yeye aliye ndani yao
ni mkuu kuliko yule anayedanganya. Amen. Amen. Hallelujah, pendo. Amina. Mungu nashukuriwe. Amina. Siogope shetani. Amina, pendwa. Shetani akuogope. Amina, pendwa. Amina. Usihame mtaa wako kwa sababu kuna mchawi kabambe. Amina, pendwa. Hallelujah, pendwa. Aliye ndani yako ni zaidi kuliko huyo mchawi. Amina. Hallelujah, pendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amen. Hallelujah, pendwa. Amina. Can you imagine unaweza kudhania Yesu angeweza kuhama mtaa kwa sababu huo mtaa una mchawi? Amina, wapendwa. Yesu angeweza kuhama mtaa, jamani, mtaa huu unahama kwa sababu na wachawi? Kadhalika ni Yesu yule yule aliyeko ndani yako. Amina, wapendwa. Amen. You can change things. Unaweza kubadilisha mambo. You can make the witchcraft move from the place he or she is. Unaweza ukamuondoa chawi kwa sehemu alipo. Amina, pendwa. Amen. Wewe ndio unaweza kumkimbiza. Sio wewe ukimbie. Amina, pendwa. When the bride recognizes who she is. Wakati bibi harusi anapojitambua. Amina, pendwa. You have to recognize who you are. Unapaswa ujitambue ni nani. You are a son of God. Wewe ni mwana wa Mungu. You are a daughter of God. Wewe ni binti wa Mungu. You have a pillar of fire in you. Unayo nguzo ya moto ndani yako. Hebu na nikwambie, nguzo ya moto iko ndani yako na inatembea pamoja na wewe pia. Amina. Una ulinzi wa ndani na wa nje. Amen. Every son of God. Kila mwana wa Mungu. Lazima uwe na ulinzi wa ndani na ulinzi wa nje. Mm. Hallelujah, pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Ndugu Branham aliposema mwacheni yule jamaa. Amina, pendwa. All the preachers ran away. Waubiri wote walikimbia. All other big preachers ran away. Wale waubiri wakubwa wote walikimbia. But the prophet says. Lakini nabii alisema. Leave alone. Mwache. Leave alone. Mwacheni. Because he knows. Kwa sababu alijua. He that was in William Marion Branham. Yeye aliyoko ndani ya William Marion Branham. He is greater than the one who is in that man. Kuliko aliyoko ndani ya yule mtu. Amina, pendwa. Amen. Na yule jamaa akamwambia, ewe nyoka nyasini. Amina, pendwa. Mm. Nabii anasema kwa sababu umemchallenge Mungu utadondoka mahali hapo. Amina, pendwa. Hallelujah, pendwa. Mungu nashukuriwe. What happened? Kilichotokea nini? Yule Mungu aliyeko ndani ya ndugu Branham aliangusha yule jamaa pale chini. Amina, pendwa. He is the same yesterday, today and forever. Ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. He can do the same. Ni yule yule. The prophet was preaching says. Nabii alikuwa akihubiri na kusema. He say he is here. Yeye yuko hapa. And we are preaching again. Na sisi tunahubiri tena. Saying he is here. Tunasema yuko hapa. Amina, pendwa. Amina. Because the same spirit. Kwa sababu roho ile ile. That was within brother Branham. Ambayo ilikuwa ndani ya ndugu Branham. He is in the bride of Jesus Christ. Iko ndani ya bibi harusi wa Kristo. To perform exactly the same thing. Ikitenda jambo lile lile. I might not have the same gift the prophet had. Ninaweza nisiwe na kile kipawa ambacho nabii alikuwa nacho. I might not have the same gift the brother Branham had. Ndugu anaweza asiwe na kile kipawa ambacho ndugu Branham alikuwa nacho. The same Holy Spirit. Lakini Roho Mtakatifu yule yule. The same pillar of fire. Nguzo ya moto ile ile. The same God. Mungu yule yule. He is with the bride. Yuko ndani ya bibi harusi. He is in you and I. Yuko ndani ya bibi harusi. That's what the Bible says. Ndio maana Biblia inasema. Fear not. Usiogope. Fear not. Usiogope. Wherever you go. Popote unapoenda. Fear not. Usiogope. Amina. Amen. Na Mungu akikwambia usiogope anamaanisha usiogope. Amina. Haleluya, pendwa. Amen. Mungu akisema usiogope anamaanisha usiogope. Amen. Na kwa nini anakuambia usiogope? Ni kwa sababu anajua kutakuwa na mazingira ya kukuogopesha. Ndio maana anakuambia usiogope. Amen. Amina, wapendwa. Amina. Amina, wapendwa. Amen. Huu ni wakati wa kupaka ishara. Ishara ionekane. Amina, wapendwa. Nabii anasema juu. Myahudi could show his Jew. Anaweza kujionyesha kwamba ni Myahudi. By any other sign. Kwa ishara yoyote ile. Maybe by a covenant. Labda kwa agano. Maybe a circumcision. Labda kwa tohara. But God did not recognize. Lakini Mungu atambui any other sign. Atambui ishara nyingine. Only by a token. Pale ni kwa ishara tu. Amina, wapendwa. Amen. That a lamb had been slain. Yule mwana kondoo ambaye amechinjwa. He was slain after the 4 days. Alichinjwa baada ya siku 4. Amina, wapendwa. They took him on the 10th. Walimchukua katika siku ya 10. And they had 4 days. Na walikuwa wanapokuwa na siku 4. To check if it is without blemish. Kwamba alimwangalia kwamba hana ila. Ila. Amina, wapendwa. Amen. Hallelujah, wapendwa. Amen. Hana kilema. He has no any problem. Hana tatizo lolote. Then after the four days. Ndipo baada
ya siku nne, which was the 14th day, ambayo ilikuwa ni siku ya 14, after they have proven, baada ya kumthibitisha, that he's okay, kwamba yuko sahihi, he's alright, yuko sawa, he qualifies, ana vigezo. Amina pendwa. Then he was slaughtered, ndipo hapakuwa na mchinja. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. So ndipo, it was not a matter, haikuwa ni kujiswala, of anybody, la kila mmoja, not just a matter of the blood, kwamba ilikuwa swala, ilikuwa ni damu. Amina pendwa. Amen. Hata kama ingetokea mtu ambaye ni Mmisri akaingia chini ya nyumba yenye ishara, angepona. Amina. Amina pendwa. Amen. Lakini angekuwepo Mwisraeli mwingine ambaye anazurura zurura, ambaye kuingia chini ya ishara, naye angeangamia. Kwa hiyo kilichokuwa kinajali ni ile ishara, ni ile damu. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Na sisi kinachotusalimisha ni ile ishara. Amina. Niko mweupe, niko mweusi, niko muhindi, niko mchina, niko mtanzania, niko usiwa wapi, it does not matter. Haijalishi. What matters is the sign of the blood. Kinachojalisha ni ile ishara ya damu. Amina pendwa. Amen. So apply the blood. Kwa hiyo paka damu. Make sure the blood is applied. Hakikisha damu imepakwa. And that's why, na ndio maana, Jesus Christ, Yesu Kristo, was taken, alichukuliwa. And the day he was taken, na siku ile alitwaliwa, he was not crucified. Hakusulubishwa. He was not crucified. Hakusulubishwa katika siku ile. Amina pendwa. Yesu alipochukuliwa, hakusulubishwa siku ile waliomchukua, kwa sababu alikuwa ndio yule mwana kondoo. Haleluya pendwa. Amina. Kama yule mwana kondoo alichunguzwa, na Yesu alichunguzwa. Amina. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amina. Yesu alichunguzwa mpaka mke wa Pilato akaenda kwa Pilato, wakati wako mahakamani, nabii anasema alimpenyezea kikaratasi. Amina pendwa. Amen. Pilato akasema, hii ni kitu gani hiki, mke wangu ananiletea karatasi asubuhi mahakamani, kuna nini? Pilato akasema, akasoma. Mke wake akamwandikia, tafadhali usifanye lolote kwa mtu huyo, maana nimeota huyo ni mwenye haki. Amina. Nimeoteshwa usiku. Amina. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amen. Huyo ni mmoja aliyechunguza. Yule mwanakondoo alichunguzwa na wengi. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mke wa Pilato alimchunguza, naye akasema, kwa kweli hana hatia yoyote, hata nimeoteshwa, huyu ni mwenye haki. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Pilato akasikiliza washitaki waliokuwa na shitaki, akawasikiliza we, akasema, mimi sioni kosa lolote. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Yuda naye pamoja na kumsaliti, maana Yuda tu achokuwa nataka ni hela tu, alisema yule jamaa hawamwezi. Yule hawamwezi. Ngoja nichukue 30,000 zangu niweke mfukoni, wakishindwa nitawaambia mmeshindwa wenyewe. Amina pendwa. Amen. Nani kwambie Yuda siko? Si kwamba Yuda alifanya kosa kubwa kupindukia. Hapana. Yeye alisema, mimi nitawaonyesha Yesu ni nani. Na hilo sio vibaya, kuonyesha Yesu ni nani. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Lakini alichokosea ni namna alivyoamua kwenda kujimaliza. Amina. Lakini ukiwalinganisha Yuda, ukamlinganisha Yuda na Petro, Petro alikosea sana. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Petro alisema, huyu simjui. Wakamwambia, pana, wewe ni mwanafunzi wake. Asema, mimi sio mwanafunzi wake. Wakamwambia, mbona hata unavyozungumza, unazungumza Bwana kubariki, Shalom, mbona wewe mwenyewe ni mwamini? Asema, mimi hao waamini si watambui. Hivi mtu huyo naliyewaambia nitaonyesheni Yesu, akachukua 30,000 tu, nani alikuwa na makosa makubwa? Alikuwa ni Petro. Amina pendwa. Amen. Lakini kwa kuwa alienda kaweka mambo yake vizuri, akatubu, amina pendwa, akafanyika kuwa bora zaidi. Amen. Na wewe weka mambo yako chini ya damu. Weka mambo yako chini ya damu. Amina pendwa. Amen. Hata ukilinganishwa na Mkatoliki ambaye anaonekana na matendo mazuri, lakini mambo yako yako chini ya damu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Hiyo ndio iliyofanya tofauti ya Petro na Yuda.
Yuda akasema mimi naenda kujimaliza kwa sababu nimedanga nimechukua hatia ya mwenye haki. Amina wapendwa. Amina. Hiyo ndio neema bibi harusi alionayo. Inawezekana ukachunguzwa wewe ukaonekana kama vile unapwaya. Amina wapendwa. Na ndio maana nasema don't convict your sister where brother. Usimchanganye dada au ndugu. Usimhukumu ndugu wao dada. Because he did something. Kwa sababu ametenda jambo fulani. But maybe he did something last week. Labda alitenda hilo jambo wiki iliyopita. But to you. Lakini kwako. You are still convicting him of what he did last week. Bado unaendelea kumhukumu kwa lile jambo alilolitenda wiki iliyopita. But to put something on blood. Lakini kuweka jambo fulani chini ya damu. It takes a few minutes. Inahitaji dakika chache tu. Amina pendwa. Yawezekana hicho ambacho umekishikilia. Yeye alishakiweka chini ya nini? Ya chini damu. Ya damu. Hakipo tena. Sasa kwa nini wewe unakikumbuka kumbuka? Ni maana yake huyu anayekufanya ukikumbuke sio Mungu. Sio Mungu. Amina pendwa. Na nakwambia hata kama ulifanya jambo fulani ambalo uliliweka chini ya damu lakini unaendelea kukumbuka, sio Mungu anayekukumbusha. It is not God. Si Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe akisamehe anasahau. Amina. Sasa kama Mungu mwenyewe amesahau, anawezaje kukukumbusha? Amina wapendwa. Amina. Kama Mungu mwenyewe amesahau, hivi wewe unaweza kumkumbusha mtu kitu ambacho ukumbuki? Amina wapendwa. Amina. Haleluya wapendwa. Amen. Ikiwa wewe huwezi kumkumbusha mtu kitu ulichosahau, Mungu atakukumbushaje dhambi uliyokwisha kutubia? Ikiwa yeye ana isahau. Mina. Kwa hiyo sio Mungu. Na wala usije hapa tukuombee kwamba Mungu anakukosea, sio Mungu anayekukumbusha. Ni shetani. Kuanzia leo nakwambia, yote unayoyakumbuka uliyofanya mabaya, hata usije kutushuhudia. Hatuyahitaji. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Amina. Usitushuhudie tuambie jamani. Nilikuwa naweza kunywa chupa tano kwa siku moja. Tusaidia. Tushuhudie hivi. Nilikuwa naweza kuomba saa moja. Sasa naomba masaa manne. Amen. Amina. Haleluya pendwa. Amen. Nilikuwa siwezi kukesha. Sasa ninakesha. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya pendwa. Amen. Kama ulikuwa unakunywa chupa tano, kamwambie shetani, usituambie sisi. Amina pendwa. Amina. Sisi tueleze namna gani. Amina pendwa. Amen. Don't talk negative of yourself. Au usiongelee hasi upande wa kusema. Even the prophet says don't speak negative of yourself. Amesema usiongelee mabaya yako. You speak negative? Unazungumza mabaya yako? Yatatokea. Amina pendwa. You speak good thing of yourself? Azungumzia mambo mazuri ya kwako. Speak good things of somebody? Zungumza mambo mazuri ya mtu fulani. Don't talk bad things. Usizungumze mambo mabaya. Usiondoe ushawishi wa mtu fulani. Hata wanasiasa. I remember one day. Nakumbuka siku moja. Nelson Mandela. He went in Cuba. Nelson Mandela alienda Cuba. From Cuba he went to America. Akotokea Cuba akaenda Marekani. And Cuba and America they are enemies. Na Cuba na Marekani walikuwa ni maadui. Walimwambia, kwa nini unaenda Cuba? Kwa busara tu ya kibinadamu, aliwaambia tu, si lazima adui yenu awe adui yangu. Amen wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Si lazima mabaya unayoyajua kwa ndugu fulani ukamwambie mwingine yale mabaya. Lakini una platform ya kuzungumza mabaya ya mtu unayo. Na mimi nakwambia leo, what platform is that? Hilo jukwaa ni lipi? Ulionalo kuzungumza mabaya ya mtu. Hilo jukwaa ulionalo ni madhabahuni. Amen. Ni magotini. Amen. Amina pendwa. Amen. You can go before God. Unaweza kwenda mbele za Mungu. And kneel down. Na kupiga magoti. Na ukazungumza mabaya ya mtu. Ukamwambia Mungu, naomba umsaidie ndugu yule. Haya na haya na haya na haya yaishe. Amen. Mungu atakupa point.
Hallelujah, pendwa. So you want to speak those bad things? Kwa hiyo unapaswa kuzungumza mambo mabaya. Go before God. Mbele za Mungu. Kneel down in prayer. Nenda kapige magoti naomba. Then speak all of those. Nenda nazundipo uzungumze hayo mambo. Mbele za Mungu. Mungu nashukuriwa pendwa. Amina. Hallelujah, pendwa. Amina. As brother Chite said. Kama vile ndugu Chite alisema. To receive the Holy Spirit. Kupokea Roho Mtakatifu. Is very easy. Ni rahisi sana. To apply the token. Kuipaka ishara. Is very easy. Ni rahisi sana. What you need to do. Kile unachopaswa kutenda. Lay everything under the blood. Weka kila kitu chini ya damu. Lay down everything under the blood. Weka kila kitu chini ya damu. Then come and receive the Holy Spirit. Ndipo njoo na upokee Roho Mtakatifu. God will grant you the Holy Spirit. Mungu atakupatia Roho Mtakatifu. We have the evidence in the Bible. Tuna ushuhuda katika Biblia. Where people received the Holy Spirit. Ambapo watu walipokea Roho Mtakatifu. By being laid on hands. Kwa kuwekewa mikono. Oh, they are praying themselves. Au waliomba wenyewe. Amina pen. Oh, they were hearing the word. Au walisikia neno. And they were positive to the word. Na walikuwa chanya kwa neno. And they received the Holy Spirit. Na wakapokea Roho Mtakatifu. Cornelio alikuwa ametulia lakini alishawishika. Huyu Petro ameitwa na Mungu. Mpaka Mungu ametuonekea akatuambia muiteni huyu mtu. Kwa alikuwa na matarajio makubwa. Ni mtu gani wa namna hii ambaye hata malaika anatuambia tumuite aje tueleze. Kwa alikuwa pale anameshawishika. Amina pendwa. Amina. Petro alipofungua kinywa chake na kuanza kuzungumza, Roho Mtakatifu akashuka na wakajazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Inawezekana katika maisha yake yote hajawahi kuomba Roho Mtakatifu. Inawezekana. Amina pendwa. Kwa sababu mtu anaomba mpaka malaika anamjia. Sasa najua kila kitu alishamaliza. Amina pendwa. Lakini wakati kwenye ile ibada alishawishika. Si lazima uchukue muda mrefu kupokea Roho Mtakatifu. You can take the very shortest time. Inawezekana. Fupi sana. Amina pendwa. Amen. Chumba cha jua lichukua muda gani? They take on 10 days. Siku 10. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Paulo alipokuja kawauliza kule Efeso, je, mlipokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Walisikia. Hata kusikia habari zake hatujasikia. Kwa maneno mengine, hata kuombea hatujawahi kuombea. Kwa sababu wasingeweza kuombea kitu ambacho hawajawahi kusikia. Amen. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Ndio sasa mlibatizwaje? Wakaelezwa walivyopata samani sawa. Lakini hapa mtarekebisha kidogo. Amina pendwa. Aliporekebisha pale, amina pendwa, akawaombea wakampokea Roho Mtakatifu. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Hebu nisome mahali fulani. Kwa hiyo usiliweke kwamba ni kwa sababu ndugu fulani alichukua miaka miwili. Alichukua miaka mitatu huyu mine na mimi labda nitachukua mitano au sita. No, does not matter. Haijalishi. Even today. Hata leo. Even today. Hata leo. God can do something to you. Mungu anaweza kufanya jambo fulani kwako. Just be positive. Kuwa chanya kwa neno lake. Uwe chanya kwa neno lake. Put everything under the blood. Weka kila kitu chini ya damu. Mungu nashukuriwe. Amen. Hebu nisome hapa kidogo kwa ndugu Branham. Amina wapendwa. Amen. So we see in Revelation 6. Kwa hiyo tumeona katika Ufunuo 6. We see in Revelation 6. Tunaona kwa Ufunuo 6. Revelation of the seven seals. Ufunuo wa mihuri saba. And the prophet says. Na nabii anasema. The token. Ishara. Is what comes after the seals. Ni kile kinachokuja baada ya ufunuo. The church. Kanisa. Must receive a token. Lazima. To show what they believe is the right thing. Kile ambacho wanakionyesha kilicho sahihi. Why does the Catholic does not have the token? Kwa nini wakatoliki hawana ishara? Because what they believe is not the right thing. Kwa sababu kile wanachokiamini sio sahihi. What other denomination, why don't they receive the Holy Spirit? Kwa nini madhehebu wengine hawapokei Roho Mtakatifu? Because what they believe is not the right thing. Kwa sababu kile wanachokiamini sio sahihi. So if you believe the right thing. Kwa hiyo kama unaamini kitu kilicho sahihi. The token must come. Ishara lazima ije. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Mungu nashukuriwe. Amen. Ndugu Chita alitoa mfano mzuri. Akasema, hivi wewe kama umeajiriwa, utaanza kuambia watoto wewe beba kiti na wewe beba meza, tunaenda naanza kuanza kazi. Akasema haiwi namna hiyo. Wewe unajiandaa kufanya kazi. Kama inahitaji kuvaa suti, siku hiyo unavaa suti. Unaenda? Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen.
Everything you find it ready. Kila kitu utakikuta kiko tayari. Amina pendwa. Amen. Because the employer, kwa sababu mwajiri, is responsible to put everything right. Anawajibika kuweka kila kitu sawa. God is responsible to put everything right for you. Mungu anawajibika kuweka kila kitu sawa kwa ajili yako. Mungu anapotaka kuitimiza ahadi, si kujikakamua kwako. Ni yeye anatengeneza mazingira ili wewe uitake hiyo ahadi yake. Amina. Alipojua wana wa Israeli muda wao wa kuondoka umewadia, alitengeneza mazingira ili wao wapende hiyo ahadi ya kuondoka. Amen. Lakini kwa sababu walinogewa na Israeli kuwekwa huko Misri walifurahia, ilibidi Mungu aweke mazingira ambayo yatawafanya yachukizwe, wachukie kuwepo mahali pale. Kwa hiyo Mungu alisema hawa watu hawawezi kupenda kurudi, lakini wakianza kupigwa viboko, na kama walikuwa wanafyatua tofali 50 kwa siku, sasa wafyatue 200 kwa siku. Amina pendwa. Hapo sio unafyatua tu, unafyatua na kiboko. Amina pendwa. Ndipo wakaanza kutafuta, hivi hakuna maandiko yoyote yanasema vinginevyo? Ndipo wakaona andiko kwamba mnaondoka. Lakini hawakuyatafuta hayo maandiko wakati wanakula mapochopocho na Yusufu ni waziri mkuu. Amina pendwa. Hawakupenda kufanya hivyo, lakini wakati viboko vimeanza, ngoje tuangalie maandiko. Amina pendwa. Yanasema nini? Amina pendwa. Haleluya pendwa. Ndio maana nabii anatuambia utakuja mfinyo kabla ya kule kunyakuliwa. Amen. Maana kuna watu watakaa mkao kama vile wamefika. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya pendwa. Kwa inabidi waingizwe kwenye mfinyo ili kama ni wafanyakazi wasipewe mshahara. Amina pendwa. Ndipo watatafuta. Kwanza nabii hajasema kama hatuna chakula tunatakiwa tufanyeje. Ndipo watataona mahali pameandikwa. Sasa nena. It is the time of the third boo. Ani wakati wa mvuto tatu. It is the manifestation of the third boo. Ni madhihirisho mvuto tatu. Ili itende kazi, lazima mazingira fulani yawekwe ya kuwafanya watu kupenda hilo jambo. Amen. Amina wapendwa. Amina. Hallelujah wapendwa. Amen. That's what the prophet says. Ndio maana nabii anasema the third pool is here. Mvuto wa tatu uko hapa. But it will not be manifested. Lakini hauwezi kudhihirishwa. In its fullness. Katika utimilifu wake. Until mpaka the squeeze comes. Mfinyo umekuja. So there must be a squeeze. Kwa lazima kuwe na mfinyo. So a squeeze, kwa mfinyo, is to make the third pool be manifested. Ni kufanya madhihirisho mvuto wa tatu. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. When the squeeze comes. Wakati mvinyo utakapokuja. Watch the manifestation of. Tazama madhihirisho ya mvuto wa tatu. Amina wapendwa. Amen. But there could be no manifestation of the third pool. Lakini hakutaweza kuwa na madhihirisho ya mvuto wa tatu. If there is no the token. La kama hakutakuwa na ishara. Foolish vision. Mwanamwali mpumbavu. And the wise one. Na mwanamwali mwerevu. Amina wapendwa. They all slept. Wote walilala. Walilala tororo. Walilala kabisa wote, mwerevu naye akalala. Akajisahau. Kwa hiyo inawezekana ukawa na Roho Mtakatifu pia ukajisahau. Amina pendwa. Amen. Lakini kelele inakuja inakuamsha. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. That is my second scripture I want to read. Hiyo ndio maandiko yangu ya pili ambayo nilikuwa niende kusoma. It was the time to manifest the token. Ilikuwa ndio wakati wa kudhihirisha ishara yako. It was not a time to pray for the token. Haikuwa ni wakati wa kuombea ishara. It was the time to display the token. Ilikuwa ni wakati wa kuonyesha ishara yako. It was the manifestation of the token. Ilikuwa ni wakati wa madhihirisho ya ishara. But at the time of the manifestation of the token. Lakini katika wakati wa madhihirisho ya ishara. It was not a time to seek the token. Sio wakati wa kutafuta ishara. Amen wapendwa. Amen. This is the time to seek for the token. Huu ni wakati wa kutafuta ishara. This is the time to seek for the Holy Spirit. Huu ni wakati wa kutafuta Roho Mtakatifu. But when the manifestation comes. Lakini madhihirisho atakapokuja. If you do not have the Holy Spirit. Kama haukuwa na Roho Mtakatifu. You will be in the judgment. Utakuwepo katika hukumu. Hebu nisome mpendwa, hebu nisome hapa. Amen wapendwa. Nafahamu muda wangu ni saa 7. Amen wapendwa. Amen. I want to read desperation. Na nataka kusoma kwenye kudhikika. Amina wapendwa. Desperation. Kudhikika. Katika paragrafu ya 9 mpaka ya 10. Alafu nitaruka nitaenda paragrafu ya 28. Hebu sikiliza.
Nabii anasema this morning, this morning was to me asubuhi ilikuwa kwangu the highlight message of my entire ministry. Ilikuwa ni ujumbe wa kilele kabisa katika huduma yangu yote. This morning, asubuhi ya leo. Now what was this morning? This was in the afternoon. Ilikuwa sasa ni mchana. Amina pendwa, desperation au kuvuviwa kudhikika was preached on the 1st of September. Ilihubiriwa mwanzoni mwa mwezi wa 9. Tarehe 1 mwezi wa 9 63. Amina pendwa. Amen. Paragraph ya 9 na you people in the tapes. Ninyi watu katika kanda. Yeah, I would that I think now. Bale sasa ninawazia kwamba this morning, asubuhi ya leo. The message this morning, ujumbe wa asubuhi ya leo. I know someone can read this. Ninajua mtu fulani anaweza kusoma hili. They say now you people in the tapes. Na akasema haya sasa ninyi watu katika kanda. Naona sasa. It should be tapes only. Inapaswa kuwa kanda pekee. Bible does not say the tapes only. The prophet does not say the tapes only. Nabii hajasema kanda pekee. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Because if you say that, kwa sababu kama ukisema hivyo, I will ask you the symbol. Watakuuliza ishara. Nitakuuliza mfano. Amen. When Paul was here, wakati Paulo alipokuwa hapa, and he preached, na akihubiri, and he went, na alipoondoka, who continued preaching after Paul is gone? Nani aliendelea kuhubiri baada ya Paulo kuondoka? Did they play a tape? Je, walicheza kanda? But were people preaching? Lakini je, watu walihubiri? Yes. Ndio. There are people preaching after Paul. Kulikuwa na watu ambao walihubiri baada ya Paulo. Amen apendwa. Amen. Paul died in his 86 in his 60s. Paulo alikufa mapema tu mwanzoni mwa miaka ya 60. Amen apendwa. But his age, Wakati wake it starts in 53. Ulianza mwaka 53 and it went up to 170. Na mpaka ulifikia mwaka wa 170. Now a question comes. Sasa swali linakuja. If Paul died in the 60s. Kama Paulo alikufa mwaka wa 60. Miaka ya 60. Amina pendwa. Who preached in the 70s? Nani ambao alihubiri miaka 70? Who preached in the 80s? Nani ambao alihubiri miaka 80? Who preached in the 90s? Nani alihubiri miaka 90? Who preached in 100 years? Nani ambao alihubiri mwaka 100? Who preached in 110? Nani alihubiri mwaka 110? 120? 120? 130? 130? 140? 140? 150? 150? 160? 160? 170? 170? Who preached? Nani alihubiri? Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Amina pendwa. Kama Paulo alilala miaka 60, nani aliyehubiri kwa sababu wakati wake ulisonga mbele mpaka 170? Nani aliyehubiri kwa sababu kutoka miaka ya 60 mpaka 170 pana miaka 110. Mnanisikiliza wapendwa? Miaka 110 wakati Paulo hayupo. Lakini bado ndiye mjumbe wa waka. Nani alihubiri? Wapo watu waliopata ufunuo wa kweli wakati yeye anahubiri. Hata leo hii kuna watu wamepata ufunuo wa kweli wa kile nabii alichohubiri. Amen. Hao ndio wataendelea kuhubiri wakati nabii hayupo, wataendelea kuhubiri. Na kama Mungu wa Paulo alikuwa pamoja na wale waliohubiri ule ujumbe wakati Paulo hayupo, na leo hii Mungu yuko pamoja, Mungu wa Ndugu Branham yuko pamoja na wale wanaohubiri ule ujumbe ule. Amen. Nasema hao watu wanaohubiri huo ujumbe ni akina nani? Ndio hawa unaowaona. Amen. Ndio hawa unaowaona. Amen. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Ikiwa Ireneo wakati wake ulianza 170 mpaka 312 kama sijasahau. Amina wapendwa. Amen. Pana miaka mingapi hapo? Miaka na 70 mpaka pana miaka zaidi karibia 200. Amina wapendwa. Amen. Miaka karibia 160. Amina wapendwa. Nani alihubiri wakati Ireneo hayupo? Mungu aliinua watu waliohubiri. Amina pendwa. Amina. Ukiwa huna Roho Mtakatifu ni rahisi kudanganyika. Waswahili wanasema utaingizwa mjini. Amen. Amina pendwa. Amen. We don't care who say what. Hatujali nani aliyesema nini. We look what the prophet have said. Tazama kile nabii alichosema. Kila kitu kinalinganishwa na kile nabii alichosema peke yake. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Hatukisema nilikutana na nguzo ya moto, lakini sema kama walivyosema wengine waliokutana na nguzo ya moto. Amen. Amina pendwa. Amen. Huenda hiyo nguzo ya moto ilikuja kukuonya. Amina pendwa.
I attended a wedding of somebody. Nilihudhuria harusi ya mtu fulani. And in that wedding, na katika harusi hiyo, there was a pillar of fire. Kulikuwa na nguzo ya moto. A presence of the pillar of fire in the wedding. Uwepo wa nguzo ya moto katika harusi. Is not a vindication that wedding is of God. Sio udhibitisho kwamba ile ndoa ni ya Mungu. Maybe that pillar of fire. Inawezekana ile nguzo ya moto. Is coming because of somebody in that congregation. Labda ilikuja tu kwa sababu ya mtu fulani katika ile kusanyiko. Maybe somebody needs help. Labda mtu fulani alikuwa anahitaji msaada. Maybe somebody does not believe this message. Labda mtu fulani haamini ujumbe huu. But when he see that sign. Lakini anapoona ile ishara. Then he can believe. Ndipo anapoweza kuamini. Then the sister was married in that wedding. Kwa hiyo yule dada alikuwa anaolewa katika ile harusi. His husband. Mume wake. Went and took another wife. Ndipo akaenda na akaoa mke mwingine. And then he came to me. Na ndipo akanijia. But he said, but there was a pillar of fire in my wedding. Lakini akasema lakini kulikuwa na nguzo ya moto katika ndoa yangu harusi yangu. Amen napenda. A pillar of fire. Nguzo ya moto. Amen napenda. Signs. Ishara. Mainly is for non-believers. Ni kwa ajili tu wasioamini. But if you are a believer. Lakini kama wewe ni mwaminio. Whether you see a pillar of fire. Ama unaona. Oh, you don't see it. Nguzo ya moto ama uone. But the word say it is here. You believe it. Hilo. Amina pendwa. Amina. You are a believer of the voice. Wewe ni mwaminio wa sauti. Not of a sign. Sio wa ishara. When you hear the voice. Unaposikia sauti. And it is the voice of the word. Na ni sauti ya neno. You have to believe it. Unapaswa kuamini. The prophet says. Nabii anasema. There were signs with the prophet. Kuna ishara na kwanza mali kwa nabii. It was attraction of the people. Ni kitu cha kuvutia kwa watu. It was just to attract people. Ni kuwavutia tu watu. But behind that. Lakini nyuma yake. After a sign. Kuna ishara. After a sign. Baada ya ishara. Comes your voice. Kuna kuja sauti. I mean if you don't believe a voice. Kama huamini sauti. Even if you believed that sign. Hata kama unaamini ile ishara. Now there's a difference between a sign and a token. Sasa kuna tofauti kati ya ishara. Kiswahili kimepungukiwa maneno. Yeah. Amina pendwa. Ishara na ishara. Lakini, Kiswahili kinasema a token is a sign kama ishara. Ndio. Lakini kinapotokea kitu fulani kinachoonekana. Amina pendwa. Hiyo ni ishara. Lakini ni kama tukio fulani. Amina napendwa. But a token is something different. Lakini ile tukio ni kitu tofauti. When you go to you want to travel by air. Unapotaka kusafiri kwa ndege. You are given a ticket. Unapewa tiketi. Amina napendwa. And you take a ticket. Na unachukua ile tiketi. Before you travel. Kabla ya kusafiri. You can't buy an airplane ticket the same day you are traveling. Hauwezi kununua tiketi ya ndege siku ile ile unaosafiri. Amen napendwa. Amen. You buy 2 months ago, 2 weeks ago. Unanunua miezi miwili kabla, wiki mbili kabla. Amen napendwa. Amen. So you possess a token. Kwa hiyo unaimiliki ile ishara. Before you travel. Kabla ya kusafiri. You cannot get the ticket. Hawezi kupata tiketi. On the same day you are traveling. Kwa siku ile ile unayosafiri. Unasema mbona ninunua ya basi. Sasa hii safari sio ya basi hizo. Amen napendwa. Hallelujah pendwa. Amina pendwa. We are talking about standard traveling. Tunaongelea viwango vya kusafiri. Amina pendwa. Amen. You are given a token. Unapaswa kupewa ishara. Some days before you travel. Siku kadhaa kabla hujasafiri. Amina pendwa. Amen. So the token of the Holy Spirit. Kwa hiyo ishara ya Roho Mtakatifu. Must be given. Lazima itolewe. Before you travel. Kabla hujasafiri. Hallelujah pendwa. Amina. And we are in the way now. Na sasa tuko before safari. Before we take off. Kabla hatujapaa. You must have that token. Lazima uwe na hiyo ishara. Amina pendwa. Amina. But check nakumbuka wakati tumeamini sisi ujumbe. Watu walikuwa wanakuja na kamera. Na haoni kitu tu anapiga picha. Anatafuta kama nguzo ya moto ipo. Kama ipo. Na Mungu kwa sababu alijua watu bado ni wachanga. Kweli ilikuwa inatokea. Amina pendwa. Inatokea. Lakini saizi ukianza kuzunguka hivyo utakuta picha zote hazina hiyo nguzo ya moto. Lakini nguzo ya moto ipo. Kwa sababu Mungu anajua sasa wameshaamini. Sasa wamekomaa. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya pendwa. Waone kwa macho wala wasione, hawahitaji picha. Amina. Amina pendwa. Amen. It was in February. Ilikuwa ni mwezi wa pili. This year. Mwaka huu. At my home. Nyumbani kwangu. In one of the room in my house. Moja ya vyumba katika chumba changu. This year.
mwaka huu. We took a picture of the pit of fire. Ah, tulipiga picha ya nguzo ya moto. But to me, lakini kwangu, it's not a shocking thing. Haisiwa jambo la kushtukiza. Because I knew that pit of fire is always there. Kwa sababu najua mara zote hiyo nguzo ya moto iko nyumbani kwangu. Amina penda. And it was a picture was taken. Na ni picha ambayo ilipigwa. 4 months ago. Miezi minne iliyopita. Amina penda. Amen. It is we have put it in the wall at my house. Ah, tumeiweka ukutani nyumbani kwangu. Amina penda. Amen. Hallelujah penda. Amen. Hallelujah penda. Amen. But it came for one of the reasons. Lakini ilikuja kwa sababu moja. My wife has been in a trouble. Ah, mke wangu alikuwa akipitia shida fulani. For many years. Kwa miaka mingi. Almost over 12 years. Ah, kadiri kama miaka 12. And we have been praying for that problem. Na tulikuwa tukiombea hilo tatizo. We have been praying for it. Tumekuwa tukiliombea hilo. But the problem persisted. Lakini ile tatizo lilikuwa kiendelea. Hali ikweli halijaondoka kwa muda wote. Amina pendwa. Until my wife. Mpaka mke wangu. She was thinking maybe God is not with her. Mpaka mke wangu akafikiria labda Mungu hayuko pamoja naye. Amina pendwa. Amen. But that day the pit of fire came. Lakini kuile nguzo ya moto ilipokuja, that problem is ended. Lile tatizo likaisha. Amina penda. Amen. Hallelujah penda. Amen. Kwa ishara inapotokea Mungu anakuongezea tu uamini, lakini kama unaamini hana haja ya kuileta. Amen. Kama unaamini kweli kweli huna tashishi, sio lazima. Amina penda. Amina. Sio lazima. Lakini akiona unatabika, unahangaika, una shida, anafanya kitu fulani cha kukuboost. Amen. Amina penda. Amen. Kitu fulani cha kukuinua imani yako. Amen, wapendwa. Amen. Once you receive the Holy Spirit, unapopoka it is the pillar of fire in your heart. Ni nguzo ya moto ndani ya moyo wako. Kwa nguzo ya moto inatembea iko ndani yako na ndani yangu. Amen, wapendwa. Amina. Kama unaweza kuipiga picha, tutaiona ikidhihirisha matendo yake ikiwa ndani yako. Amen. Hallelujah, wapendwa. Amen. Itaondoa mambo ya kale, itakufanya kuwa kiumbe kipya. Hiyo ni nguzo ya moto iko ndani yako. Amina pendwa. Amen. Sasa nikuulize, utapenda nguzo ya moto unaiona kwa nje au iliyoko ndani yako? Amina pendwa. Amina. Utapenda iliyo nje, utapenda Mungu aliyeko nje au utapenda Mungu aliyeko ndani yako? Aliyeko ndani. Utapenda Mungu aliyeko pamoja na wewe au juu yako au utataka Mungu aliyeko ndani yako? Mungu aliyeko ndani. Amina pendwa. Amen. Hebu nikwambie, unyakuo unapokuja ni Mungu aliyeko juu yako akinyakua Mungu aliyeko ndani yako. Amen. Amen pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Unyakuo ni Mungu aliye juu yako atakuja kumnyakua Mungu aliyeko ndani ndani yako. Lakini kwa kuwa yuko ndani yako na wewe utaenda pamoja naye. Mungu nashukuriwe. Amina. Hebu tuseme mahali fulani. Amen pendwa. This morning, asubuhi ya leo. The message this morning was ujumbe wa asubuhi ya leo. Now in this morning, sasa hii asubuhi ya leo. He preached the token. Alihubiri ishara. Now the token I'm talking is like a ticket. Ishara ninayozungumzia ni kama tiketi. Amina pendwa, amen. Kama tiketi. The message of entire ministry. Ujumbe wa huduma yangu ka, this yote. Morning, see? Asubuhi ya leo unaona? The highlight message of my entire ministry. Unaonyesha kilele cha huduma yangu yote. Someday I will tell you how it came about. Siku moja nitawaambia jinsi ilivyokuja. And I know that everything has worked for months and months. Na ninajua kila kitu kimefanya kazi katika miezi na miezi. A message moving up to come to that place. Ujumbe ukitembea na kufika katika sehemu ile. That was the capping of that was the capping. Hiyo ilikuwa ni kifuniko. Of time of it. Wa wakati huo. You see? Unaona? So a token was the capping. Kwa hiyo ishara ni kifuniko. I mean it was the capping of the messages. Ilikuwa ni kifuniko cha jumbe. Now I'm sure. Sasa nina hakika. Oh, hope that you got what the token meant. Matumaini yote mliokuwa nayo kwamba ile ishara ni nini? See, the token is the sign. Kunaona ishara ni ishara. Yeah, the token sasa hapa ndio Kiswahili kinapungukiwa. Ishara ni ishara. Sasa chukulia kwamba token kama tiketi sasa. Amina pendwa. Amen. Ni ishara au ni alama au ni kitu kinaonyesha the blood has been applied. Kwamba damu imepakwa. That the price that has been asked. Kwamba ile gharama iliyokuwa inahitajika. Required of God. Ambayo ilikuwa inapaswa inahitajika. Jesus has paid that price. Yesu aliilipa ile gharama. By shedding his own blood. Kwa kumwaga damu yake. He did that. Alitenda hilo. That's what I was saying. Ndicho nilichokuwa nikisema. Jesus was taken. Yesu alichukuliwa. But he was not killed the same day. Lakini hakuuawa siku ile ile.
There must be people. Lazima kuwe na watu. To prove that. Wadhibitishe hilo. He did not have a blemish. Kwamba hana lawama. Pilate. A Pilato. He said he has no any problem. Alisema hana tatizo lolote. No sin upon this man. Hakuna dhambi juu ya mtu huyu. Pilate wife. Pilato. His wife. Mke wake Pilato. He says he's a righteous man. Alisema huyu ni mtu wa haki. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. So there were though, wale ni mfano wa wale waliokuwa nakagua yule mwana mwana kondoo. Amina pendo. Amen. Hallelujah pendo. Amen. Ilikuwa mwana kondoo akikaguliwa na kuonekana kwamba hana ila, hana shida, hana kilema, hana chongo, hana nini. Ndipo kusanyiko linasema sasa anastahili? Anastahili. Anastahili kufanyaje? Kutunzwa? Hapana. Hapana. Anastahili kuchinjwa? Anastahili kutolewa kafara. Amina pendo. Amen. Then Pilate, when he saw that there was nothing wrong with Jesus, hata hivyo Pilato baada ya kuona kwamba hakuna tatizo lolote, to the congregation, ndipo akanena na kusanyiko, what should I do with this Jesus? Tumtendeje huyu Yesu, which is called Christ, ambaye anaitwa Kristo, an innocent man, ni mtu asiye na hatia, a righteous man, mtu mwenye haki, what should we do? Tutendeje naye huyu? They all cried, wote wakalia, crucify him, msulubishe. Crucify him. Sulubishe. Na nikuambie, kama Yesu angekutwa na hatia, amina pendo, asingesulubiwa. Amen. Amen. Amina pendo. Amen. Wangeza tumufanyeje huyo, asema, mwachieni. Amina pendo. Amen. Hallelujah pendo. Amen. That is what happened to Baraba. Hicho ndicho kilichotokea kwa Baraba. Baraba was a murderer. Baraba alikuwa ni muuaji. He killed somebody. Alimuua mtu. So the case was either Jesus should be crucified. Kwa hiyo kesi ilikuwa ni ama Yesu asulubiwe. Or Barabbas should be crucified. Au Baraba asulubiwe. One must be released. Mmoja lazima achiwe. But according to the scripture. Lakini kulingana na maandiko. See, if the sheep, the lamb. Kama mwana kondoo. Was found with the blemish. Akikutwa ana hatia. He was to be released. Aliachiwa. He was not slaughtered. Hakuchinjwa. So when Jesus, kwa hiyo wakati Yesu, was compared with Baraba, alipokuwa akifananishwa na Baraba, it was found that, ilionekana kwamba, Jesus must be crucified. Yesu lazima asulubishwe. But Baraba, lakini Baraba, must be released. Lazima achiwe. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. So if your lamb has been accepted, kwa hiyo kama mwana kondoo wako amekubalika, you are accepted. Pia wewe umekubalika. Hallelujah pendwa. Amina. Katika agano la kale, aliyekuwa anachunguzwa sio yule aliyetenda dhambi. Alikuwa anachunguzwa kondoo wake. Amen. Amina pendwa. Amen. Unaleta kondoo wako, anachunguzwa, anaangaliwa, akithibitishwa yuko kweli, yuko safi, hana ila, hana hatia, hana chongo, hana chochote, wewe unakwambia weka mkono juu ya huyu. Amina pendwa. Amen. Dhambi zako zinahama. Zinatoka kwako, zinaenda kwa mwanakondoo. Amen. Amina pendwa. Amen. Yule mwanakondoo anachinjwa. Amen. Wewe unakuwa huna hatia. Amina pendwa. Amina. Ndio maana ndugu Branham when he was preaching a message. Alipokuwa akihubiri ujumbe. Invisible union of the bride of Jesus Christ. Muungano usionekana wa bibi harusi Yesu Kristo. Say you are a sinless people. Anasema nyinyi ni watu msio na dhambi. You are an adulterous people. Nyinyi watu ambao hamja hamna hatia. Hamna hatia. You are sinless. Nyinyi ni watu msio na dhambi. The bride of Jesus Christ. Bibi harusi Yesu Kristo. You are not a sinner. Nyinyi si wenye dhambi. Because a sinner. Kwa sababu mwenye dhambi. Is an unbeliever. Ni asiamini. When you tell him get baptized in the name of Jesus Christ. Unapomwambia abatizwe katika jina la Yesu Kristo. If he is a sinner. Kama yeye ni mwenye dhambi. He says no, baptism in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Anasema hapana. Ubatizo wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unatosha. Because he is a sinner. Kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. If you say God has descended. Kama unasema Mungu ameshuka. In 1963 he descended. Mwaka 1963 alishuka. He was God himself. Alikuwa ni Mungu mwenyewe. A sinner will say. Mwenye dhambi atasema. If he descended. Kama alishuka. Why are we still here? Mbona bado tuko hapa duniani? Why are we not raptured? Mbona kwa nini hatujanyakuliwa? But if it were the bride of Jesus Christ. Lakini kama ikuwa ni bibi harusi Yesu Kristo. You know that he must descend. Unajua kwamba lazima ashuke. Before we ascend to meet the Lord Jesus Christ. Kabla hatujapaa kwenda kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen apendwa. Amen. And it will be those who will see his descending. Na itakuwa ni kwa wale tu walioona kushuka kwake. That will see when he ascend. Ambao wataona anapaa. And when he will ascend. Na tutakapokuwa tukipaa. When he will ascend. Atakapokuwa
atapaa. He will send with the bride of Jesus Christ. Atapaa na bibi harusi Yesu Kristo. Amina apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Maana alipokuja duniani, amina apendwa, alipokuja duniani alikaa hapa duniani akawa pamoja na watu. Amina apendwa. Alipoondoka, aliondoka na watu. Amina. Amina apendwa. Na leo hii amekuja, yuko miongoni mwetu akitembea kama nguzo ya moto, kama Roho Mtakatifu. Atakapoondoka, ataondoka na watu pia. Amen. Amen. Amina apendwa. Amina. Hallelujah apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Na wale ambao aliondoka nao, amina apendwa, walimuona ndipo akaondoka nao. Na wewe na mimi lazima tumuone ndio tutaondoka naye. Amina. Hallelujah apendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Mungu napewe sifa. Amen. So when you see him, kwa hiyo utakapomuona, expect to go with him. Tegemea kuondoka naye. He will not go with anybody. Hataondoka na yeyote. Who will not see his coming. Ambaye hakuona kuja kwake. Who will not see his descending. Ambaye hakuona kushuka kwake. That's why Paul said. Ndio maana Paulo anasema. God will give a reward. Mungu atatoa onyo. To the atatoa angalizo. Reward. Atatoa thawabu. Amina pendwa. To all who loves his appearing. Kwa wale wote ambao walipenda kutokea kwake. Kuonekana kwake. And he must appear. Na lazima aonekane. Before he comes. Kabla hajaja. Before he comes for the rapture. Kabla hajaja kwa unyakuo. He must be among us. Lazima awe miongoni mwetu. And when he is here. Anapokuwa hapa. He is not here just to entertain us. Hayuko tu hapa kutufurahisha. He is here to give us the Holy Spirit. Yuko kutupa Roho Mtakatifu. God is not satisfied. With only be a God with us. Na sisi tu kuwa Mungu pamoja naye. No, God is not satisfied. Mungu hatosheki. In this hour. Katika wakati huu. In this age. Katika wakati huu. For him just being God with us. Kwamba Mungu awe pamoja nasi. No. Hapana. He want to be. Anataka kuwa. From being us. Kutokea kwa pamoja nasi. To be into us. Mpaka awe ndani yetu. Hallelujah pendo. Amina. The dwelling place of God. Mahali pa kukaa pa Mungu. Is not in the air. Sio angani. Is not in the building. Sio katika jengo. Is in your heart. Ni ndani ya moyo wako. That is a dwelling place of God. Hapo ndipo mahali pa kukaa pa Mungu. That is a destination of God. Hapo ndipo mafikio ya Mungu. When God is still above. Wakati Mungu bado yuko juu yetu. Is not satisfied. Hakutosheka. That's why he created the angels. Ndio maana akaumba malaika. He was not satisfied to have angels. Hakutosheka kuwa na malaika. Because angels does not receive the Holy Spirit. Kwa sababu malaika hawapokei Roho Mtakatifu. The Holy Spirit are built as a holy being. Roho Mtakatifu ametengenezwa kwa mwanadamu. Amina apendwa. Amen. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Wanadamu ndio wanaoomba wapokee Roho Mtakatifu. Amina apendwa. Amen. Hakuna mahali popote kwenye maandiko kwamba malaika wako mbinguni wanaomba wajazwe Roho Mtakatifu. Amina pendwa, hakuna shetani wanayepambana naye. Amina pendwa. Amen. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu hawamhitaji, lakini sisi tunamhitaji. Amen. Amina pendwa. Amen. Ili mradi shetani yupo, tunahitaji Roho Mtakatifu kupambana na yeye. Amen. Na nikwambie, Mungu akiwa pamoja na wewe, haitoshi kupambana na shetani. Inahitaji Mungu ndani yako kupambana na shetani. Glory. Mnanipata wapendwa? Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Nawezekana Mungu nyumbani kwako yupo kwa sababu ndani ya nyumba yako kuna watu wana Mungu ndani yao. Kwa hiyo Mungu yupo tu. Amen wapendwa. Amen. Inawezekana Mungu hapa kanisani yupo kwa sababu kuna watu Mungu ndani yao yupo na wako hapa. Amen wapendwa. Amina. Ukiwa na Mungu ndani yako, automatically una Mungu pamoja na wewe. Amen. Lakini ukiwa na Mungu pamoja na wewe, haimaanishi una Mungu ndani yako. Yes. Na sisi tunataka Mungu aliye ndani yes. yetu. Tumaini la utukufu. Amen. Amen. Amina apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amina. It is so surprising. Yeah, inashangaza sana. To see a brother or a sister. Kumuona ndugu au dada. He is busy praying. Yuko sana na kuomba. But he does not pray anything about God being in his heart. Lakini haombi chochote kuhusiana na Mungu kuwa ndani ya moyo wake. Now if you are busy praying, na kama una juhudi za kuomba, you are praying for other things. Unaombea mambo mengine. Mungu ile boti yangu ya samaki imetoboka. Naomba uizibe haya. Mungu akaiziba. Amina apendwa. Mungu na lile shamba ameninyang'anya naliomba na lenyewe na Mungu akakupa. Amina apendwa. Hallelujah apendwa. Amina. You will not present those things in heaven. Hautayawakilisha mambo haya mbinguni.
Natokezea mbingu, natokezea na mashamba na maboti yako, hamna. Amina pendwa. Amen. Maandiko yanasema pata kuwa na bahari tena. Manake na samaki utawaona. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. So you are busy with the things which are not in the other world. Kwa hiyo uko unajihudi na mambo ambayo hayako ulimwengu yao. Kwenye ulimwengu ujao hayapo. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Unafananishwa na mtu anayejenga nyumba juu ya mchanga. Na wakati anajua maeneo hayo huwa yanakuwa na mafuriko. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Maandiko yanazungumza hayo. Amina pendwa. Yeah. Hallelujah pendwa. Amen. Unafananishwa na mtu yuko kwenye mashindano ya mbio. Amina pendwa. Hallelujah pendwa. Amen. Lakini asijue kumbe unapofika mwisho kwenye mbio zile mahususi wanawekaga gate. Amina pendwa. Amen. Kuna gate. Lakini amina pendwa, wengine wanapewa hata button. Amina pendwa. Ukifika pale ndio unapofunguka ingia. Unakuwa ni mshindi. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Inawezekana kweli unajua kukimbia. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Ukafika pale ukashindwa either hujui unabonyeza wapi kwa ukabaki. Watatoka watu kule. Uliowapita. Amina pendwa. Watafika na kubonyeza na wanaingia ndani. Yes. Hutararamika kwamba nilifika kwa kwanza. Hakuna ushahidi. Amina pendwa. Because you missed the password. Kwa sababu umekopoteza alama za siri. Amina pendwa. Ndio maana Mungu akatuletea nabii ili tuelezee ufunguo sahihi wa kuingia. Tubu, batizwa katika jina la Yesu Kristo. Na utaondolewa dhambi zako. Na utapokea kiboko cha Roho Mtakatifu. Unaonyesha namna ya kubonyeza ili uingie. Lakini ukipiga mbio na hujui namna ya kubonyeza, haitamaanisha kitu chochote. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Mungu ndio maana Mungu ametuleta huu wakati wa jioni. Na mwana kondoo alichinjwa wakati wa jioni. And we are in the evening time again. Na tuko wakati wa mwana kondoo amechinjwa tena. It's just a matter to apply the blood. Ni kiasi tu cha kuweka kupaka damu. You just tell God. Namwambia Mungu. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Is the theme of my life. Ndio kiini cha maisha yangu. Without the Holy Spirit, pasipo Roho Mtakatifu, the covenant will be annulled. Ile agano halitakuwa na maana. Amina pendwa. There is no a covenant. Hakutakuwa na agano. There is no okay. Kama hakutakuwa na ishara. Even if you show you are circumcised, hata kama utaonyesha tohara yako, it will not show that you are a Jew. Haitaonyesha wewe kama ni Myahudi. It will not show that you are the bride. It will not show that you are a believer. Haitakuonyesha kwamba wewe ni mwaminio. Display a token. Inahitaji uonyeshe ishara. Did you receive the Holy Spirit since you believed? Umepokea Roho Mtakatifu tangu ulipoamini? Since you believed, did you receive the Holy Spirit? Tangu ulipoamini umepokea Roho Mtakatifu. The Bible says, no one will seek the Holy Spirit. Hakuna yeyote atatafuta Roho Mtakatifu. And they will not receive the Holy Spirit. Na hatapokea Roho Mtakatifu. The Bible says, Biblia inasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen. Kwa kuwa kila aombaye, not some who praise. Sio baadhi ya waombao. The Bible says everyone. Biblia inasema yeyote. Kwa kuwa kila aombaye atapewa. Kila atafutaye. Amen. Amina. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Kila abishaye. The Bible does not say some of those. Biblia haisemi baadhi yao. Who knock. Wale wabishao. Or some of those who seek. Au baadhi ya wale watafutao. It is say everyone. Inasema wote. Everyone. Kila yeyote. On the day of the Pentecost. Katika siku ya Pentecost. They were there on one accord. Wote walikuwa katika nia moja. In one accord means. Katika nia moja na maanisha. No one who was thinking about fishing. Hakuna yeyote alikuwa akifikiria kuvua samaki. Amina pendwa. They were all in one accord. Wote walikuwa katika nia moja. That they needed the Holy Spirit. Na wote walikuwa wakihitaji Roho Mtakatifu. They only praying for one thing. Wote walikuwa wakiombea jambo moja. Waiting for the promise of the Father. Wakisubiri ahadi ya Baba. They were not thinking other things. Hawakuwa wakiwazia mambo mengine. They were in one accord. Walikuwa katika nia moja. And when the Holy Spirit came. Na Roho Mtakatifu aliposhuka. The Bible say. Biblia inasema. All received the Holy Spirit. Wote walipokea Roho Mtakatifu. So if the Holy Spirit comes here. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu akija hapa. If we are in one accord. Kama tukiwa katika nia moja. Everyone will receive the desire of God. Kila mmoja atapokea shauku ya moyo wake. Everyone. Kila mmoja. Kwa sababu hebu sikiliza. Mungu si kwamba anashindwa kukujaza wewe kwamba atapungukiwa. Hii sio shule kwamba wengine wanatoka sekondari wataenda chuo na vyo ni vichache kwa inabidi wakate mstari. Hey. Kila anayefaulu kwa Mungu kwako kuko wazi. Amina.
Amina apenda. Amen. Hallelujah apenda. Amina. Hallelujah apenda. Amen. You must be busy asking God. Lazima uwe na juhudi za kumtafuta Mungu. Za kuomba Mungu. Amina apenda. Amen. Remember? Kumbuka. Nilianza kusema Mungu haji kwa sababu naomba. Lakini ukiwa mwaminio utaomba. Amen. Kwa sababu unaamini neno na neno linakuambia uombe. Amen. Hallelujah pendwa. Na kama ukiwa mteule, Mungu alishaweka kitu ndani yako. Ambacho kinafananishwa kama na simu. Amina pendwa. Umeshaweka line. Umeisajili. Amina pendwa. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kabla kuwekwa misingi ya dunia, line yako imesajiliwa. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Wewe unachohitaji ni kuweka voucher na kwenda kwenye mtandao. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Ukishafika kwenye mtandao, amina pendwa, simu zitaingia tu. Amina pendwa. Amen. Na wewe ukifika kwenye mtandao wa Mungu, amina pendwa, Roho Mtakatifu ataingia. Amen. Kwa sababu mtali. Amina pendwa. Hebu nimalizie. Sangapi size? Saa 7 kasoro 20. Jamani kuna mahubiri mchana. Kwa hiyo now I'm sure. Sasa na hakika. Oh, I hope that you got what the token mean. Au natumaini mnaliendea lile ishara inamaanisha. The token is a sign. Ishara ni tiketi. That the blood has been applied. Ambayo damu imepakwa. That the price that is being asked. Ile ni ile gharama ambayo ilikuwa ikitakiwa. Required of God. Ambayo inahitajika na Mungu. Jesus paid the price. Kristo Yesu alilipa ile gharama. By shedding his own blood. Kwa kumwaga damu yake mwenyewe. He did that. Alitenda hilo. Then ndipo from his life came the Holy Spirit. Akutoka katika uhai wake kukaja Roho Mtakatifu. When the blood is applied to you. Na wakati damu inapopakwa kwako. The Holy Spirit is a token. Roho Mtakatifu anakuwa ishara. That is your price is paid. Hiyo ndo gharama yako imelipwa. God has received you. Mungu ameshakupokea. That is the token. Na hiyo ndo ishara. Remember that is the token. Kumbuka hiyo ni ishara. Now there is many people. Sasa kuna watu wengi. Who does not they don't know what the token is. Ambao hawajui ishara ni nini. You have to make it like that nobody knows it. Inapaswa kuiweka hivyo kwamba watu wengine hawajui nini. So that all of them will get it. Ili wote wataweza kulipata. Ili wote waweze kupokea. Waweze kupata paragraph 28. Now this morning. Sasa asubuhi ya leo. I told you. Niliwaambia. Being not with you, I think you had another 2 or 3 hour message this morning. Sipokuwa na nyinyi wengi, lakini wangapi wa wawili au watatu. Nadhani tulikuwa na kama masaa mawili matatu asubuhi ya leo wakati nahubiri ujumbe wa token. But I just got started. Lakini nilianzisha. And nilianza tu and I thought. Na nafikiri. I had just carried that over for tonight. Nitalichukua hilo na usiku wa leo. But it was just too tremendous. Lakini lilikuwa ni la kipekee sana. I don't know whether the people got it or not. Sina uhakika kama watu walilipata hilo. I hope they do everywhere. Ninaamini walitenda hivyo kila mahali. I hope there was some good tapes on it. Ninaamini kuna kanda nzuri katika hilo. Ilirekodiwa. So it can be carried out. Kwa hiyo inaweza ikachukuliwa. To be known. Kufahamika na watu. That I believe. Kwamba hicho ni cha. With all the message that I ever brought. Kwa ujumbe wote ambao nimewahi kuleta. That absolute was ordained of God. Hakika ninaamini ni uhakika wa Mungu. Hiyo iliwekwa ni ujumbe ambao uliwekwa wakifu na Mungu. Outside of course the regular commission. Nje ya maagizo mengine. Maalumu like the 7 seals. Kama mihuri saba. And the things that was direct the word of God. Ana mambo ambayo yalikuwa yakielekezwa moja kwa moja kwa neno la Mungu. I'm talking about a message to preach. Ninazungumzia kuhusu ujumbe kuhubiri. I believe that was one was it. Ninaamini hiyo ni moja kati yao. The one that needed to follow those 7 seals. Ambaye ni moja ambao ulipaswa kufuata zile mihuri saba. That was the one needed to follow the 7 seals. Ambao huo ndio ambao ulipaswa kufuata ile mihuri saba. Amina wapendwa. Amen. We know there are seals that are revealed. Tunafahamu kwamba kuna mihuri iliyofunuliwa. The mystery of God are revealed. Kuna siri nyingine za Mungu ambazo. Who is this Melchizedek? Melchizedek ni nani? Marriage and divorce. Ndoa na talaka. Many things have been revealed. Mambo mengi yamefunuliwa. But the token. Lakini ishara. Is what follows those mysteries. Ndicho kinachofuata hizo siri. If we have the token. Kama tunayo ishara. Then we can prove. Ndipo tunaweza kudhibitisha. That what we believe is the right thing. Kile ambacho tunaamini ni sahihi. It is the message of God. Without the token. Pasipo ishara. Everything without the token perished. Kila kitu nje ya ishara kinapotea. And we have another lamb.
Jesus Christ, the prophet said, he was taken. Alitwaliwa, alichukuliwa. He was under critics for 4 days. Na alikuwa katika uchunguzi wa siku nne. In 4 days, Jesus was under critics. Katika siku nne, Yesu alikuwa katika uchunguzi. Hawa anasema hivi, anasema, but at the end, lakini mwishoni, they, all of them said, wote walisema, no fault in this man. Huyu mtu ana hatia yote. He is innocent man. Huyu ni mtu asiye na hatia. He is a righteous man. Ni mtu mwenye haki. He does not deserve death. Hastahili kifo. But you and I, lakini wewe na mimi, we deserved death. Tulistahili kifo. Amen, apendwa. Amen. But we laid hands on him. Lakini tuliweka mikono yetu juu yake. And our sins was transferred. Na dhambi zetu zikahama. From us into Jesus. Kutoka kwetu kwenda kwa Yesu. And Jesus was crucified like a sinner. Na Yesu akasulubiwa kama mwenye dhambi. But he was not a sinner. But your sin and my sin. Lakini dhambi zako na dhambi zangu. Laid upon him. Zilikuwa juu yake. So that. Hiyo ni kwamba. We can apply the lamb. Tunaweza kupaka damu. The blood can be applied. Damu inaweza kupakwa. If you don't apply the blood, kama huwezi kupaka damu, it means inamaanisha you don't believe Jesus was crucified for you. Huamini kama Yesu alisulubishwa kwa sababu yako. You don't believe this message the true one. Huamini kama ujumbe ni wa kweli. But if you have accepted this message, lakini kama umekubali ujumbe, repented and baptized in the name of Jesus Christ, ukatubu na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu, sins are remitted. Dhambi zako zimeondolewa. And once the sins are remitted, pale tu dhambi zako zinapoondolewa, a human being, mwanadamu, a soul of the human being, nafsi ya mwanadamu, cannot remain unoccupied. Haiwezi kukaa pasipokuwa na kitu. It must have something. Lazima iwe na kitu. There must be a spirit. Lazima kuwe na roho. In a human soul. Ndani ya nafsi ya mwanadamu. Either the spirit of God. Ama roho ya Mungu. Or the demon itself. Au ibilisi mwenyewe. The soul of a human being. Nafsi ya mwanadamu. Cannot be unoccupied. Haiwezi kukaa empty, bure. Amen. There must tupu. Be something. Lazima kuwe na kitu. Amen, apendwa. Amen. That's why God desire is to be in you. Kwa hiyo ndio maana Mungu ana shauku ya kuwa ndani yako. In the same way demon, katika njia ile ile mapepo, does not want to remain themselves without being in a body. Hayataki kukaa wenyewe pasipo kupata mwili. A demon needs a body. Pepo linahitaji mwili. In order to fulfill, ili litimilize, what is the nature of the demon? Kile ambacho ni asili cha pepo. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. But it must have a body. Lakini lazima awe yapate mwili. If it is a demon of theft. Kama ni pepo la wizi. It must be in somebody. Lazima liwe ndani ya mtu fulani. It cannot just steal from without occupying somebody. Pepo haliwezi likaiba hivi hivi pasipo kupata mwili. It cannot do that. Haliwezi kufanya hivyo. Kama ingekuwa hivyo basi benki zote zisingekuwa na hela. Mapepo yangeingia yakabeba zile pesa. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. In the same way. Katika njia hiyo hiyo. God like to be dwelling in the people. Mungu anapenda kukaa ndani ya watu. In order to show the attitude of God. Ili aonyeshe mtazamo wa Mungu. God is a healer. Mungu ni ponyaji. But he cannot heal. Haezi kuponya. He must be in the people. Lazima awe ndani ya watu. God is a savior. Mungu ni mkombozi. But to save. Lakini kukomboa. He must come in the people. Lazima aingie ndani ya watu. To tell you the truth. Ili awaambie kweli. Receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. Get baptized with the Holy Spirit. Batizwa na Roho Mtakatifu. So that God can come and give you the Holy Spirit. Ili Mungu aweze kuja na kukupa Roho Mtakatifu. After somebody have said that. Ili kwamba mtu fulani amesema hilo. So God comes behind and give the Holy Spirit. Kwa hiyo Mungu anakuja nyuma yake na kukupa Roho Mtakatifu. Hallelujah, pendwa. Amen. We are co-worker with God. Sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. You are a co-worker with God. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. But how can you be a co-worker with God? Unawezaje kuwa mtenda kazi pamoja na Mungu? Without God being in you. Pasipo Mungu kuwa ndani yako. Just God be with you. Ni kuwa Mungu pamoja nawe. It's not enough. Haitoshi. Amen, pendwa. Amen. It must be God in you. Inapaswa kuwa Mungu ndani yako. Amen, apendwa. Amen. Hallelujah, apendwa. Amen. Mungu nashukuriwa, apendwa. Amina. Tunazungumzia mambo ya Roho Mtakatifu kwa sababu amina, apendwa. It's not because we cannot preach other things. Sio kwamba hatuwezi kuhubiri mambo mengine. We can preach other things. Tunaweza kuhubiri mambo mengine. By the grace of God. Kwa neema ya Mungu. But without the token. Lakini pasipo ishara. The covenant is annulled. Agano halina maana. Linavunjika. If I tell you you are a daughter of God, kama nikikwambia wewe ni binti wa Mungu, you are a son of God,
You are the bride of God. You are the church of God. You are going into the rapture. You are coming to the resurrection. Without a token. All those promises are annulled. Zinatupiriwa mbali. If I say you are the daughter of God. Kama nikisema wewe ni binti wa Mungu. If you have a token. Na kama una ishara. No. If you have a token. Kama una ishara. You are a son of God. Kama wewe ni mwana wa Mungu. If you have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. You are going to the rapture. Unaenda kwenye unyakuo. If you have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. You are coming in the first resurrection. Unakuja katika ufufuo wa kwanza. If you have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. The opposite is also true. Kinyume chake pia ni kweli. You are not going to the rapture. Haueni kwenye unyakuo. If you don't have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. You are not coming to the resurrection. Hautakuja kwenye ufufuo. If you don't have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. You are not going to the wedding supper. Hautaenda katika harusi ya mwana kondoo. If you don't have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. You will not change your body. Hautabadilishwa mwili. If you don't have the Holy Spirit. Kama una Roho Mtakatifu. Amina wapendwa. Amen. Na hakika ile siku ya mwisho hatutaambiwa kwamba hatukuambia cha kweli. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Na mimi nimeshuhudia kuna wakati tunaongea watu wanafikiri tunaongea mambo ya kawaida we, lakini ibada ikiisha Mungu anakuja kuthibitisha kwamba ni kweli. Amen. Amen. Amina wapendwa. Amina. Kwa hiyo ukisinzia haitanitisha. Najua malaika wako macho. Amina wapendwa. Amen. Na wanasema songa mbele. Songa mbele, huo ndio ujumbe wa kweli. Amen. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. You need the Holy Spirit. Unahitaji Roho Mtakatifu. You need to display a token. Unapaswa kuonyesha ishara. That is what follows the seven seals. Kwa sababu hicho ndicho kinachofuata mihuri saba. Before the seals were preached. Kabla mihuri haijahubiriwa. The prophet preached about the baptism of the Holy Spirit. Ah, nabii alihubiri kuhusiana na kubatizwa Roho Mtakatifu. What is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nini? It is God in you. Ni Mungu ndani. It is God in your soul. Ni Mungu ndani ya nafsi yako. It is the comforter. Ni mfariji. It is the advocate. Yeye ni wakili. It is the life of God. Yeye ni uhai wa Mungu. It is the hope of glory. Ni the purifier in you. It is the seal of God. Ni ishara ya Mungu. It is everything you know. Ni kila kitu unachojua. Amen wapendwa. Amen. So if you miss him, kwa hiyo kama ukimkosa, you miss a seal. Umekosa muhuri. You miss the advocate. Umekosa wakili. You miss the comforter. Umekosa mfariji. You miss the seal of God. Umekosa muhuri wa Mungu. You miss the life of God. Umekosa uhai wa Mungu. You miss everything. Umekosa kila kitu. And God is not even your judge. Na Mungu hata sio hakimu wako. He is not your advocate. Sio wakili wako. But once you receive a token. Lakini unapopokea ishara. The prophet says you are judge. Nabii anasema utakuwa na you are judge. Hakimu wako. Becomes your attorney. Anakuwa wakili wako. And your attorney. Na wakili wako. Becomes your judge. Anakuwa hakimu wako. And then. Na ndipo. Case is dismissed. Kesi imeisha. Amen wapendwa. Amen. Hallelujah pia. Amen. You will not appear unto the judgment. Hautatokea katika hukumu. You have passed from death unto life. Utatoka katika mauti kwenda uzimani. You come from once you come from death unto life. Utakapokuwa unakuja kutoka katika mauti kwenda uzimani. You cannot reverse that process. Hauwezi kurudisha nyuma hiyo mchakato. Once you are saved. Utakapokuwa umeshakombolewa. Once you are saved. Unapokombolewa tu. You are saved for good. Umekombolewa kwa wema. Kwa jumla, amina pendwa. Amen. You cannot be unsaved. Hautaweza kuwa tena asiyekombolewa. Amina pendwa. Amen. Kwa hiyo huwezi kutembea kwa woga jamani, nimeokolewa sasa nisije ni ule uokovu ukabadilika. No. You come from death unto life is unchangeable. Umetoka mautini kwenda uzimani. It is irreversible change. Ni kitu ambacho hakiwezi kurudi nyuma. You cannot be redeemed. Hawezi kukombolewa. And then later on you become unredeemed. Na baadaye ukawa asiyekombolewa. Because you were redeemed before the foundation of the world. Kwa sababu ulikombolewa kabla misingi ya dunia. Before you came in the world. Kabla hujaja duniani. You already redeemed. Ulishakuwa umekombolewa. But you are coming here just to manifest the redemption. Lakini unakuja tu hapa kudhihirisha ukombozi. So if the baptism of the Holy Spirit. Kwa hiyo kama ubatizo wa Roho Mtakatifu. You received the baptism before the foundation of the world. Ulipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kabla misingi ya dunia ikuwepo. Amen. So but you must come. Kwa hiyo ili uje, you must manifest. Ili udhibitishe, you must manifest. Ili udhihirishe
the baptism of the Holy Spirit, ubatizo wa Roho Mtakatifu, which you already received before the foundation of the world. Ulishawahi, ulishakuwa umeupokea kabla misingi ya dunia ikuwepo. The prophet said, now you are a son of God. Nabii anasema sasa wewe ni mwana wa Mungu. Now you are a daughter of God. Sasa wewe ni binti wa Mungu. Not you will be a daughter of God. Sio utakuwa binti wa Mungu. Now you are a daughter of God. Sasa wewe ni binti wa Mungu. Now you are a son of God. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Now you are the bride of Jesus Christ. Sasa wewe ni bibi harusi wa Yesu Kristo. That's why we say you must receive the Holy Spirit. Ndio maana tunasema lazima upokee Roho Mtakatifu. Because you are a son of God. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Because you are a daughter of God. Kwa sababu wewe ni binti wa Mungu. Because now you are in under the network. Kwa sababu sasa uko chini ya mtandao. I mean, you are under the network. Na popote ulipo chini ya mtandao. You must receive the network. Lazima upokee mtandao. You are a son of God. Kwamba wewe ni mwana wa Mungu. And before the foundation of the world. Na kabla misingi ya dunia iwepo. There is a chip in you. Kulikuwa na kadi ndani yako. Which desire the baptism of the Holy Spirit. Ambayo ilikuwa na shauku ya kupokea Roho Mtakatifu. Once you have that desire. Na unapokuwa katika hata. God is another deep to give you the Holy Spirit. Mungu anawajibika kupokea Roho Mtakatifu. If you have a desire. Kama una shauku. It means God is just near. Ina maana Mungu yuko karibu nawe. To fulfill that desire. Kutimiza ile shauku. Hallelujah wapendwa. Amen. Mungu nashukuriwe. Amina. Si kwamba mtakuwa wana wa Mungu. Now you are. Sasa umeshakuwa. Now you are. Sasa umeshakuwa. That's why we say you must receive the Holy Spirit. Ndio maana tunasema lazima upokee Roho Mtakatifu. And if you get a revelation. Na kama umepokea ufunuo. That I am a daughter of God. Kwa mimi ni binti wa Mungu. I am a son of God. Na mimi ni mwana wa Mungu. But yet I don't have the Holy Spirit. Lakini bado sina Roho Mtakatifu. But it is revealed in me. Lakini imefunuliwa kwangu. Before the foundation of the world. Kabla misingi ya dunia ijayo. I already received the Holy Spirit. Nimeshapokeaga Roho Mtakatifu. I want to step there. Ninahitaji kusimama pale. Receive the Holy Spirit. Nipokee Roho Mtakatifu. To manifest what happened before the foundation of the world. Kunibitisha kile kilichokuwepo kabla misingi ya dunia kuwepo. Amen wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. You can tell the devil. Unaweza kumwambia ibilisi. The Holy Ghost is mine. Roho Mtakatifu ni wangu. Before the foundation of the world. Kabla misingi ya dunia haikuwepo. Salvation is mine. Wokovu ni wangu. Redemption is mine. Ukombozi ni wangu. Not only now. Sio tu sasa. Before the foundation of the world. Kabla misingi ya dunia haikuwepo. But today. Lakini leo. I need to manifest it. Ninahitaji kudhibitisha. It must be manifested. Lazima idhibitishwe. Because in the same way. Katika hali hiyo hiyo. In the same way. Katika njia hiyo hiyo. Jesus Christ. Yesu Kristo. Was crucified. Alisulubishwa. Before the foundation of the world. Kabla misingi ya dunia haikuwepo. But when he came in the world. Alipokuja duniani, he needed to be crucified physically. Alipaswa kusulubishwa halisi. In order to manifest. Ili kudhibitisha. What happened before the foundation of the world? Kile ambacho kilikuwepo kabla misingi ya dunia. You are a son of God. Wewe ni mwana wa Mungu. You are a daughter of God. Wewe ni binti wa Mungu. But you need to manifest. Lakini unabidi udhibitishe. That I am a son of God. Kwamba mimi ni mwana wa Mungu. That I am a daughter of God. Kwamba mimi ni mwibinti wa Mungu. And show the devil. Na kumwonyesha ibilisi. I am a son of God. Ni mwana wa Mungu. And I want to behave like a son of God. Na ninahitaji kujitiisha kama mwana wa Mungu. I am a daughter of God. Mimi ni binti wa Mungu. And I need to behave like a daughter of God. Na ninahitaji kujitiisha kama binti wa Mungu. I have moved from death unto life. Nimetoka mautini mengi. I cannot never go unto death again. Siwezi kurudi mautini tena. Amina wapendwa. Amen. Mnaamini hilo wapendwa? Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Ukiamini Roho Mtakatifu ni wako, unaondoa mashaka. Amen. Unaomba tashwishi, unaondoa tashwishi kwa sababu unajua Mungu yupo kujaza watu. Amina. Tulisikia Mungu anapenda kukujaza kuliko wewe unavyopenda kujazwa. Amen. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anapenda kukujaza kuliko wewe unavyopenda. Kwa sababu Mungu anakuhubiria ujazwe kwa sababu anataka ujazwe. Amen. Mungu anakuhubiria ujazwe kwa sababu anataka kukujaza. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. The bride. Bibi harusi. Before the rapture. Kabla unyakuo. He must show. Lazima aonyeshe. That he has a token. Kwamba ana ishara. He must display a token. Lazima aonyeshe ishara. Watu watahitaji miwani na darubini kuangalia huyu ni bibi harusi au sio bibi harusi. Hatuhitaji miwani. Amina wapendwa. It must show clearly. Lazima aonyeshe waziwazi. When the disciples of Jesus was here in earth, were here in earth. Wakati wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa hapa duniani. God was moving with them. Mungu alitembea pamoja nao. Until the unbelievers. Mpaka wasioamini. They said. Wakasema. They recognized that they are with Jesus. Wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Amen wapendwa. Amen. But they were afraid to come into that congregation. Lakini walikuwa naogopa kuja katika ile kusanyiko. Because they knew if they come there. Kwa sababu walikuwa wanajua kama wakija pale. Anything that happened to Ananias and Sapphira can happen. Kile ambacho kilitokea kwa Anania na Sapphira kingewatokea. So they stayed away. Kwa hiyo wakakaa mbali. But they said that is the real one. Lakini wakawa wanasemea huko mbali wale ni wale. That is the message. Ule ni ujumbe.
wakiwa kwenye vyumba vyao walikuwa wanasema, amina pendwa. Sio lazima mtu akuunge mkono waziwazi. Anaweza kuwa anakuunga mkono akiwa chumbani kwake. Kwa sababu Mungu anaongea na moyo wa mtu, aongee na mawazo ya mtu, Mungu anaongea na moyo wa mtu. Anaweza sio lakini akiwa kule anasema, lakini bwana. Wale jamaa ni hatari. Tulimwombea mtu fulani ambaye alikuwa na miaka, anaumwa kwa miaka 12. Lakini miaka miwili hatoki kitandani. Kwa miaka miwili. Haamka alishakongoroka. Ameombewa na Katoliki kashindikana. Na ilikuwa ni halali kushindikana. Maana ingetokea pale Wakatoliki wangesema sisi ni wa kweli bwana. Si unaona mambo haya? Ikashindikana. Akaenda kwa dini hizi nyingine sio za Kianglikana na nini kashindikana. Akaenda Assemblies ikashindikana. Akaenda Pentecost ikashindikana. Lakini mbele waamini haishindikani. Apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Mungu akanigusa mkamuombe yule mtu. Niliogopa moyo wangu kwa sababu kipindicho watu wananiambia kale kaadini kawale ni mashetani. Sasa nikiomba wengine wote wameomba yapona. Mimi nikaomba akafa. Itakuwa changamoto. Amina apendwa. Lakini moyoni mwangu kitu kabisa na kama nilikuwa nimesimama mlangoni kitu kaniambia shia kamuombe. Na ameenda hospitali wakamwambia figo zilishaharibika, bandama ilishaoza, kila kitu kimeoza. Lakini Mungu akasema huyu ndio size yako, nenda. Amen apendwa. Amen. Hallelujah apendwa. Amen. I can remember it was 2002. Ninaweza kukumbuka ilikuwa ni 2002. Amen apendwa. We went. Tukaenda. We prayed. Tukamuombea. The same day. Siku ile ile. Not tomorrow. Sio kesho yake. The same day. Siku ile ile. The man stood up. Man, yule mtu akasimama. The parents, the mother and the father. Ah, wazazi wake, mama yake na baba yake. They started crying. Wakaanza kulia. That now he's going to die. Sasa anaenda kufa. Kumjua msema tunafahamu kwamba mtu kama alikuwa kabisa haamki. Akaamka. Wanasema ndio basi naaga. Aya says that or nguyu. Wa says. Amina pendwa. No no we say no. He's not dying. Akasema hapana hapana. We prayed for him. Nimemwombea. God has healed him. Mungu amemponya. Amina pendwa. Today. Kutokea siku ile. That man was whole. Yule mtu akawa na afya. Mzima kabisa. Afya. Amina pendwa. He was a Catholic. Alikuwa ni Mkatoliki. But he came in our church. Akaja kanisani kwetu. He told us one thing. Akatuambia jambo moja. I have not believed your message. Sijaamini ujumbe wenu. But I believe your message is the original one. Lakini ninaamini ujumbe wenu ndio wa kweli. Amen apendwa. Amen. Pendwa. Hallelujah pendwa. When he said our message is the original. Aliposema ujumbe wetu ni wa kweli. I remembered the message the prophet preached. Nikakumbuka ujumbe ambao nabii alihubiri. The spoken word. Neno lililonenwa. Is the original seed. Ndio mbegu ya asili. The spoken word. Neno lililonenwa. Is the original seed. Ndio mbegu ya asili. How was the spoken word? Inawezaje ikawa neno lililonenwa? Ilikuwaje? The spoken word. Neno lililonenwa. To be the spoken the original seed to be the spoken word to be the original seed. Ilikuwaje neno lililonenwa kuwa mbegu ya asili? Because before there was any seed. Kwa sababu kabla hapa hajakuwa. Before there was any tree. Kabla hapa hajakuwa na mti wowote. A mango tree. A mti wa embe. Apple tree. Mti wa tofaa. Any tree. Mti wowote. Which one started? Kitu gani kilianza? Was it a seed? Je, ilikuwa ni mbegu? Which was planted? Ambao ulipandwa. To bring a tree? Ili uzae mti. Or it was a tree? Au ilikuwa ni mti? Which was planted? Ambao ulipandwa. To bring a seed. Ili utoe mbegu. Which one was the first one? Kipi kilimtangulia mwenzake? According to the word of God. Kulingana na neno la Mungu. There was no seed. Hakukua na mbegu. Which was planted. Ambao ilipandwa. To bring a tree. Kutoa mti. And there was no a tree. Na hakukua na mti. That was planted. Ambao ulipandwa. To bring a seed. Kutoa mbegu. But this word. Lakini neno hili. Was the first one. Lilikuwa neno la kwanza. Which was spoken. Ambao lilinenwa. And it became the first seed. Na ikawa ndio mbegu ya kwanza. So the spoken word. Kwa neno lilonenwa. Was the original seed. Ndio mbegu ya asili.
Hallelujah, pendwa. Amen. So in the beginning, there was the word. Kulikuwa na neno. It created. Kikaumba. And at the end. Na mwishoni. At the end. Mwishoni. In this hour. Katika wakati huu. There will be the word again. Kutakuwa na neno tena. There will be a word again. Kutakuwa na neno tena. And at that word. Na katika neno hilo. It will speak again. Itanena tena. Into existence. Na itatokea. Hallelujah, pendwa. Amen. So we are the one. Kwa hiyo sisi ndio. To receive the word. Pokea neno. At the end. Kule mwishoni. We will speak. Tutanena. We have to speak. Tunapaswa kunena. And that word. Na ilo neno. Will materialize. Itafanya kitu fulani. And today we are speaking. Na pale tutakaponena. Today we are speaking. Leo tunanena. Receive the Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Get the baptism of the Holy Spirit. Jazwa na Roho Mtakatifu. That word must materialize. Lazima litende kitu hapo. The spoken word. Kwa sababu neno lilo neno. It was the original seed. The first seed that was planted. Mbegu ya kwanza iliyopandwa. It was the word of God. Ilikuwa ni neno la Mungu. It was planted at the beginning. Ilipandwa mwanzoni. In order to be sown down. Ili iweze kupandwa chini. And in the evening time. Na katika wakati wa jioni. This word must come again. Na hili neno lazima lije tena. To be planted. Sio kupandwa. But to be harvested. Ivunwe. Because it is the harvest time. We don't plant in the harvest time. No. That's why the bride is not going to die. The bride is going to the rapture without death. Those who are planted. Peter was planted. Paul was planted. Paulo amepandwa. And his people. Na watu wake. Irene has been planted. Irene amepandwa. And his people. Na watu wake. But in this hour. In this hour, wakati we huu, are not going to be planted. Hatuendi kupandwa. We are going to the rapture. Tunaenda kwenye unyakuo. We are going to into the rapture without death. Tunaenda kwenye unyakuo pasipo mauti. That's why we need a token. Ndio maana tunahitaji we need the baptism of the Holy Spirit. Tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. The word that was planted. Lile neno ambalo lipandwa. Is going to be harvested. Linaenda kuvunwa. And we are the candidate. Na sisi ndio washirika. For the harvest. Wa kwenda kwenye kuvunwa. Not to be planted. Sio kupandwa. Mmebarikiwa. Amen. Kwa sababu ninyi ni wale wavunwao. Amen. Sio wale wapandwao. Amina. This is the evening time. Hii ni wakati wa jioni. It's not a planting time. Sio wakati wa kupanda. It's not a sowing time. Sio wakati wa kupanda. It is the harvest time. Wakati wa kuvuna. And we are going to the rapture. Na sisi tunaenda kwenye unyakuo. Whether you like it ama unapenda or you don't au upendi. We are going to the tunaenda kwenye unyakuo. Hallelujah, pendwa. Amen. That's why the devil ndio maana ibilisi makes non believers anafanya wasioamini that they should not come here kwamba wasije hapa because he knows if they come here kwa sababu anajua wakija hapa wanaweza nyakuliwa wanaweza chosa Roho Mtakatifu kwa hiyo anawapeleka mahali ambapo atakuta wanawahubiria kupata mashamba mengi. Nenda kule. Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. We are preaching to you. Tunakuhubiria. The edge to go into the rapture. Kwamba wakati wa kwenda not only rapture. Sio tu unyakuo. Rapture without death. Unyakuo pasipo mauti. Hallelujah pendwa. Amen. There is a shout. There is a voice of the archangel. There is the trump of God. Kuna barabanda ya Mungu. A shout. Mwaliko. Is for those who are living. Ni kwa wale wanaoishi. Is for you and I. Ni kwa ajili yako na mimi. That's why we had a shout. Ndio maana tuna mwaliko. Malachi 4. Malachi 4. Is a shout. Ni huo mwaliko. To invite us. Kutukaribisha. To receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. To believe the message of the hour. Amini wajumbe wakati. Hallelujah, pendwa. Amen. And the voice of the archangel. Na ile sauti ya malaika mkuu. It will be the power. Itakuwa ni nguvu. The resurrection power. Nguvu ya ufufuo. It will bring the dead to life. Itawaleta wale waliolala katika uhai. Not only those who have died in 1 hour. Sio tu wale waliolala katika saa moja. Not only for in this age sio tu katika wale waliokufa katika wakati huu all of them itawaleta wote amen apendwa it will bring Paul and his people itamleta Paulo na watu wake Irene and his people Irene na watu wake hallelujah apendwa Martin and his people Martin na watu wake Columba and his people Columba na watu wake Luther with his people Luther na watu wake hallelujah apendwa amen it will bring even brother Branham again itamleta hata ndugu Branham tena amen apendwa amen hallelujah apendwa amen where will that power come from. Hiyo nguvu inatokea wapi? It will not come from Brother Branham. Haiji kutokea kwa ndugu Branham. It will come from the people who believed the message Brother Branham preached. Itakuja kwa watu ambao wanaamini ule ujumbe ndugu Branham aliohubiri.
Hallelujah, pendo. Amen. What does to say? Hiyo ni kusema. The power laying in the message of the hour. Nguvu. Nguvu iliyomo ndani ya ujumbe wa wakati. Ina nguvu kuwaleta watakatifu wote wa nyakati zote. Lakini hiyo nguvu haitokani na wanyakati zile, zinatokana na watu wa nyakati ya mwisho. Amen. Na ndio maana tunaambia jazweni Roho Mtakatifu. Amen. Pray for the Holy Spirit. Display a token. Onyesha ishara. Amina wapendwa. Amen. Kwa sababu kuna wengi wanakutegemea. Wengi wanakutegemea. Paulo anakutegemea. Luther anakutegemea, anakutegemea. Yeye na watu wake wewe ni mtu wa namna gani? Ndio maana Mungu anakulinda. Mungu alimlinda Branham kwa sababu alikuwa amebeba ujumbe. Amina pendwa. Na ujumbe haukuwa kwa ajili ya William Marion Branham. Amina pendwa. This was the message for the rapture. Huu ni ujumbe wa nyakuo. This was the message to change the body. Huu ni ujumbe wa kubadilisha mwili. Without going through death. Pasipo kupitia mauti. We saw in the morning. Tumeona asubuhi. In the morning brother Javan preached. Katika mahubiri ambayo ndugu This message to change the bodies of the people. Huu ujumbe ni wa kubadilisha mwili ya watu. So this message. Kwa ujumbe huu. Was not for brother Branham. Haukuwa kwa ndugu Branham. It came through brother Branham. But it was not for brother Branham. Lakini haukuwa ndugu Branham. It was for the bride of Jesus Christ. Ulikuwa ni kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Now if brother Branham. Kwa hiyo kama ndugu Branham. Was protected by the pillar of fire. Alikuwa akilindwa na nguzo ya moto. Why was he protected? Kwa nini alikuwa akilindwa? Because he's carrying a message. Beba ujumbe. And this message was for the bride of Jesus Christ. Na huu ujumbe ni kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. So will God protect the bride? Kwa hiyo je Mungu atalinda bibi harusi? He will protect the bride. Atalinda bibi harusi. Because the bride of Jesus Christ is the destination of the message. Ndio hatima ya bibi ya ujumbe. Yaani ndio mafikio ya mwisho. Amina pendwa, ujumbe ulipomfikia ndugu Branham ulikuwa haujafika mwisho wa safari yake. Utapaswa uendele. Ni ujumbe wa Kristo. Utoka kwa Kristo ukaenda kwa nabii. Ukatoka kwa nabii unakuja kwa bibi harusi. Amina. Unapofika kwa bibi harusi ndio destination. Destination. Ukiwa unakuja Kigoma watu wanajua tu. Anaenda mwisho wa leli. Huhitaji kusema unaenda Kigoma. Ukisema naenda mwisho wa leli. Wanasema ni mwisho wa? Amina pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Kwa ujumbe unapofika kwa bibi harusi ndio mwisho wa leli ya ujumbe. Amen. Hallelujah pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. Hallelujah pendwa. Amen. Mnasikia watu wa mwisho wa leli. Amina wapendwa. Ujumbe ukifika kwa bibi harusi ndio mwisho wa leli. Amen. Hallelujah wapendwa. Amina. Hauna safari nyingine. Una safari ya kukubadilisha ili ukiondoka unaondoka nao. Una safari ya kuamsha waliolala, waamke, waende naye. So we are the destination. Kwa hiyo sisi ndio mafikio. Amen. Of the message of the hour. Ya ujumbe wa wakati. So to the prophet. Kwa hiyo kwa nabii. It was not a destination of the message. Haikuwa mafikio ya ujumbe. Haikuwa mwisho, yani nasema mafikio Kiswahili kinatafsiri vibaya. Amina. Haikuwa kikomo. Ule ujumbe ulikuwa bado unafanyaje? Unatakiwa uende, uendelee. Ufike kwa nani? Kwa bibi harusi. Ungekuwa ni ujumbe wa Branham, angekaa nao yeye na familia yake. Au na Branham Teba na kopeke yake. Amina pendwa. Lakini nasema ujumbe huu, utaenda mpaka kwenye misitu ya Kongo. Amina pendwa. Amina. Hallelujah pendwa. Amen. So the bride. Kwa bibi harusi. Is the destination. Ndiyo kikomo. Ndiyo kikomo. Kikomo. Amina pendwa. Amen. Ndiyo mwisho wa leli wa ujumbe. Hallelujah pendwa. Hauondoki mpaka umekoma na unyakuliwe. Huu ni wakati wa mavuno. Sio wakati wa kupandwa. Na tusiongee sana habari za kufa. Tuzungumzie sana habari za kunyakuliwa bila kufa. Amen. Amina wapendwa. Amen. Ndio maana tunakusisitiza habari za Roho Mtakatifu. Hallelujah pendwa. Amina. Tupasi kuwa kuhubiri kuzungumza sana habari ya kuamka. Ni wale walio ndio wao wakinawezi watakiwa zungumza hayo. Sisi walio wengi
sio wa kuamka. Walio wengi hapa ni wa kubadilika. Haleluya pendwa. Amen. Kwende, ujumbe huu unafanya mambo yafuatayo. Ndugu alikusia asubuhi. Kwanza unawaamsha walio lala. Amina pendwa. Kwa hiyo ujumbe huu sio kwa walio hai tu. Amina pendwa. Hata walio lala wataamshwa nao. Luther na utegemea, Wesley na utegemea, na watakatifu wote wanyagistaki kulifanya. Nipana. Ningeweza kukuambia hata Adamu anautegemea. Amina. Yes. Sitaki kuingilia hilo. Amen. Pendwa. Amina pendwa. Inaweza kazua mambo mengine. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Lakini si mbaya nika Amina pendwa. Nikwambia hata Elia ambaye unajua alinyakuliwa anautegemea. Hata Musa anautegemea. Amina. Maana nabii anasema unaona Musa na Elia walikuja kwenye mlima kugeuzwa. Lakini walionekana wakiwa ndani ya Theophania. Yes. Lakini ujumbe huu utawaingiza kwenye mwili wa utukufu. Amen. Amen. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Niseme nisiseme? Sema. Amina pendwa. Sema. Haleluya pendwa. Nikwambie, haleluya pendwa. Hata Theophania sio mwisho wa safari yetu sisi. Amen. Amina. Nabii anasema Theophania ni mwili wa mapumziko. Lakini wapo watu hawataenda kupumzika. Watatoka hapa moja kwa moja bila kwenda kwenye mapumzikio hayo yanayozungumziwa. Amina. Haleluya pendwa. Amen. Nabii anasema wale wanaolala wanaingia ndani ya Theophania wakingojea walio hai. Amina pendwa. Wale walio hai watakapotokezea watabadilika kutoka huu kwenda wa utukufu. Amina. Amina pendwa. Waliolala watatoka ndani ya Theophania waingie kwenda wa utukufu. Ndio maana wanatutegemea sana. Amen. Lazima wazungumzie habari za walioko duniani wanakamilika lini? Wale wa Kasese na Kaseke. Kaseke eh. Wakaseke wanakamilika lini ili tutoke ndani ya Theophania tuingie ndani ya miri ya utukufu. Amina. Kwa kumalizia niseme hivi, hata walioko ndani ya Theophania bado hawajaridhika. Amina pendwa. Amen. Nasema hawajaridhika, ndio. Hawajaridhika. Unataka andiko? Unataka andiko? Nabii anasema alipoenda ndani ya ngambo ya pili akaingia ndani ya Theophania akasema nataka kumuona Yesu. Yaani hapa sijaridhika mpaka nimuone Yesu. Sijaridhika mpaka nione Yesu. Wakamwambia hapa hayupo. Sasa walipomwambia hapa Yesu hayupo, aliridhika. Amen. Amina pendwa. Haleluya. Haleluya pendwa. Amen. Kwa hiyo ndugu Branham ameenda iko ngambo ya pili. Ni sehemu nzuri lakini bado hajaridhika. Paulo yuko ameenda mahali pazuri lakini hajaridhika. Ataridhika atakapomuona Yesu. Niambiwa huwezi kumuona Yesu mpaka utakapoenda duniani tuvae miili ya utukufu. Haleluya pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Watu naimba. Mpendwa ndugu yetu aliyelala Bwana amemchukua kwenda kuwa pamoja naye. Hapana. Natamani mmoja mniarike kwenye mahubiri ya msiba. Huyu mpendwa alimpenda Bwana. Ameenda ngambo ya pili lakini sio kwa Yesu. Yesu yuko mbali zaidi. Sisi tulioko hai tuko karibu na Yesu kuliko waliolala mauti. Amina. Amen. Haleluya pendwa. Amina. Kwa nini? Nabii alipoambiwa anataka kumuona Yesu anasema huwezi kumuona mpaka kwanza tuende duniani. Sasa kula liko kuwa ameenda na hapa duniani wapi ni rahisi kumuona Yesu? Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya pendwa. Ndio maana anasema muone Yesu leo kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya pendwa. Amina. Haleluya pendwa. Amen. Nakupa mfano, wewe kama unatoka, labda unatoka Manyovu, amina pendwa. Unatoka Manyovu,
na mwingine yuko Uvinza. Amina pendwa. Mnataka kwenda Dodoma. Amina pendwa, mnataka kwenda Tabo wa Manyovu na wa Uvinza. Amina pendwa. Amina pendwa. Nani anatakiwa anze safari? Wa Manyovu anaanza safari. Amina pendwa. Sasa sisi sio wa Manyovu. Sisi ni wa Uvinza walioko hai. Amina pendwa. Kwa sisi tunatulia kwanza. Amina pendwa. Wa Manyovu lazima anze safari. Ndio maana maandiko yanasema hatutawatangulia waliolala. Waliolala watafufuka kwanza. Waanze safari. Amina pendwa. Haleluya! Ya. Haleluya pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Na tunasema kwa nini waanze safari? Wanaanza safari kwa sababu ndio walioko mbali na kule tunako kwenda. Amen. Haleluya! Haleluya pendwa. Mungu nashukuriwe. Wanaanza safari wao. Kwa sababu tunakoenda kukutana na Yesu. Sisi ndio tuko karibu zaidi kuliko wao. Wao lazima waje kwanza. Safari ya watoke Manyovu waje Uvinza. Na tena wakifika pale Uvinza, tunasema tulieni tunywe kahawa kwanza tukiwa Uvinza. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Wakifufuka hatuondoki siku hiyo hiyo. Tunaendelea kuonja kwanza na kusalimiana salimiana. Amina pendwa. Siku kama 20, 30, 40 wao walishaanza safari. Amina pendwa. Wameshatoka kwenye Theophania wamekuja duniani na sisi tuko hapa tunaanza kukutana nao. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Na nikwambie sasa kama mtu mnasafiri naye, amina pendwa, akishafika pale ulipo, amina pendwa, biashara zako nyingine zote unaacha. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mnaanza kufanya ushirika na huyo mnayesafiri na mnaosafiri nao. Haleluya, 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 haleluya. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Mungu nashukuriwe. Ndio maana Biblia inasema ataonekana miongoni mwetu kwa siku kama 40 hivi. Mahali pengine anasema like a month. Kama mwezi. Amina pendwa. Amen. Tukiwa tunafanya ushirika nao. Amina pendwa. Tuko ibadani kama hivi hapa. Amina pendwa. Kuna watu labda huwaone. Amina pendwa. Lakini tumeshaanza kubadilika. Amina pendwa. Ukichungulia mahali fulani, unaona pale alipoka dada Edison, pembeni unakiona kile kiti kiko wazi. Amina pendwa. Lakini unashangaa, mbona hakuna mtu anayekalia kile kiti? Kwa sababu ukiangalia hivi unaona kuna mtu fulani amekaa. Na unamtambua ni fulani aliyewahi kuwa kanisani kwetu. Amina pendwa. Nabii anasema ukiona hiyo ujue mojawapo ya siku hiyo tunaweza kuondoka. Tunaweza kunyakuliwa. Haleluya pendwa. Mungu nashukuriwe. Nabii anasema haitachukua muda mrefu. Ndio maana maandiko yanasema hatujui siku wala saa. Lakini maandiko hayasemi hatujui mwezi wala mwaka. Hayasemi. Ya. Amina pendwa. Kwa nini Biblia isemi hamjui mwaka wala mwezi? Maana nikimwona ndugu aliyelala hapa, tunajua yule kijana wa ndugu Ruhazi. Aliyelala majuzi. Amina pendwa. Yule kijana nilimwona kwa mara ya kwanza. Na nilipomwona yule kijana alinivutia sana. Hata nilikuwa namwambia, yaani nilimpenda sana, na sijui tulikutana ipoaga. Amina pendwa. Kuna kitu kitokea tu nampenda yule kijana. Sio kitu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Na mama yake alikuwa ananipa ushuhuda jana tulikuwa tunakaa tukiwa tunazungumza. Akasema kabla hajalala, na hata kama hawajui, alimpigia mama, nina jambo nataka nikwambie. Lakini una kifua la kulishika hilo? Mama yake akasema nina kifua. Akamuuliza tena mama, una kifua kweli nikwambie? Akasema nina kifua niambi. Akasema sasa mvua inanyesha. Ikikatika nitakwambia hilo jambo. Sasa mama akaniambia ile simu akawa alilalia. Sasa mara yule kijana kapiga simu ya kumpata nani. Lakini asubuhi ndio wanapata ujumbe yule kijana amelala. Na ndio maana alikuwa anamuuliza una kifua nikwambie? Amina pendwa. Haleluya pendwa.
Kwa nini? Kwa sababu kabla hujaondoka, kabla hujaondoka mbinguni lazima upate taarifa. Amen. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Na kama mbinguni lazima upate taarifa, hata wewe unayeenda lazima taarifa uwe nayo. Amen. Amen napendwa. Amina. Ndugu Branham alipoenda ngambo ya pili kule, mwaka 60, anasema alikuja kumpokea kwa bendi. Anakuja kupokelewa. Kama alikuja kupokelewa, huwezi kwenda kupokea mgeni ambaye hujui anakuja. Amina pendwa. Mimi naishi kilomita 3-2 kutoka stendi ya mkoa. Siwezi kwenda stendi ya mkoa na niende kupokea mgeni ambaye mimi sina taarifa. Amina, unaenda kupokea kwa sababu una taarifa. Sikia, anayepokea lazima awe na taarifa na anayepokelewa lazima awe na taarifa. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Na Mungu anachukua wachache, wale ambao nawaona wako tayari. Sasa usijue kujifanya ngoja nisiwe tayari nisije nikachukuliwa. Amen napendwa. Akitaka kuchukua naenda kumaliza wapendwa, sasa kuchukua muda wa ibada ya jioni. Mungu akitaka kuchukua anaangalia nani yuko tayari. Kama bado unasuasua ibada huji nini wewe bado? Wewe bado. Hakuna mtu anaenda kuvuna mahindi. Anaenda kuangalia kahindi kadogo kabaya kabaya. Ndio na kuchu. Hapa na ngweba ngomje hamna sisi tunakula mazuri mazuri kwanza. Mimi napenda. Unatafuta ule muhindi ulio no? Ambao na hakika huu utashi. Na Mungu akitaka kuvuna mtu atakaye kuwa kielelezo. Mimi napenda. Ila atakapofufuka achukui yule ambaye hatafufuka. Tafuta liye nona. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Ndio nasema anayeondoka na wanaopokea lazima wawe na taarifa. Lakini walienda wakalala nao hawajaridhika. Bado kuna sehemu ya zaidi wanaitamani. Wanatamani sehemu wanaweza kumuona Yesu. Na huwezi kumuona Yesu, Yesu kwa kwenye mwili uliotukuka. Amen pendwa. Hebu sikiza, hata mwenye theofania, amen pendwa, bado kuna kiwango hajafika. Amen pendwa. Kuna kiwango hajafiki? Hajafikia. Anahitaji mwili wa utukufu ndio anaweza kumuona Yesu kama alivyo. Amen pendwa. Amen. Na ujumbe huu ndio kazi mojawapo inayofanya. Kuamsha waliolala. Kuwakomaza walio hai. Halafu kuwaunganisha pamoja. Amen napendwa. Ndio maana mwaliko ni kwa wewe na mimi. Sauti ya malaika mkuu itawaamsha walio lala, lakini parapanda itatuinua wote. Kuondoka. Amen. Kwa yale mambo matatu ya unyakuo. Mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda. Moja ni kwa walio hai, nyingine ni kwa walio lala, nyingine ni kwa kujumuisha wote. Amina pendwa. Amen. Naomba hiyo ikupe imani kwamba wewe na mimi una nafasi kubwa ya kumuona Yesu. Hata ndugu hapa duniani alikutana na Yesu akamuona. Ndio maana akasema ile picha hii naiweka ukutani. Kwa sababu huyu katika wanadamu waliochora, huyu ndiye aliyejitahidi kuchora sura ya Yesu. Anasema sura yake nilivyoiona hakuna mchoraji anayeweza kuichora. Lakini yule aliyechora Hoffman alikaribia. Wengine kwa sababu hawajui hata kuchora wanachora afu naweka moyo hapa. Kachi. Kwa sababu imewashinda kuchora, kwa hiyo inabidi waweke moyo. Amina pendwa. Sasa yule ndiye aliyekaribia. Nilipomuona Yesu niliona amekaribia. Huyu anakaza. Alimuona wewe akakoa. Yesu ashitushwe na vikozi vyetu. Ila amshitue. Lakini hivyo koa. Yesu akushituka. Yana jabu. Yesu imshitushi. Lakini anasema Yesu. Kageuka kumwangalia. Amenapenda. Kama alimgeuka.
Na mimi nikwambie, kama nimgeukia ndugu Branham, na wewe ukisema yes. Amen. Amina. Na nikwambie, ukimtaja yes, akifanya hivi, hata kama hata sema kitu, lakini akakugeukia, imeisha. Imeisha. Amen. Mtu mwingine aliseme mfanye Yesu acheke. Sijui kama anaweza kucheka Yesu, sina uhakika. Sina uhakika kama anaweza kucheka. Sijui kwenye maandiko kama Yesu anaweza kucheka. Sijui lakini, sijui labda anaweza. Amina wapendwa. Amen. Lakini wana falsafa, mimi sio mwana falsafa. Lakini naweza kuunga, wanasema Yesu. Sijui kama Yesu alicheka, sijui. Sasa kicheka tumefurahi. Lakini Yesu ndio furaha mwenyewe. Akicheka sijui atakuwa anamchekea nani. Na ndio maana Yesu hata kuhubiri alikuwa hawezi kuhubiri alafu karuka. Eh? Yaani maana yake kuna mtu amemletea upako. Sasa yeye ndio upako mwenyewe. Amina. Amen. Yeye alikuwa anazungumza tu. Akitaka kusisitiza na amini, amini nawaambia. Amina pendwa. Lakini maneno ya uzima. Lakini wewe na mimi, hey, ikitushika tunagonga na meza. Hey, hey, hey. Amina pendwa. Amina. Mungu na ashukuriwe. Amen. Mnamfurahia? Mnapenda? Amina. Mnaamini yajayo yanapendeza? Amen. Yajayo yanapendeza. Amen. Amina pendwa. Tutoka kanisa liwe na mizizi. Amina pendwa. Tumfahamu, kifahamu hiyo kweli takuweka huru. Huru, ndio maana nawaambia hata duniani, mwana sheria ni mtu mjasiri sana. Utakishajua sheria, duniani tu, ana ujasiri. Hata ukisema nakupeleka mahakama, anasema twende, twende tena kesho. Leo, twende. Lakini kama hujui sheria, hata kama huna kosa, haiwezekana kabisa hilo kosa lako halikufungi. Lakini ukitishiwa. Samahani basi, nikupe shingapi? Anasema, leta milioni. Kumbe hata siyo, ngepelekwa mahakama, singelipa milioni. Labda ngelipa 20,000. Amina wapendwa, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka. Roho Mtakatifu, Mungu hakumwandaa kwa ajili ya malaika. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako wewe. Amen. Nabii anasema, kwanza lazima ujue Roho Mtakatifu ni ahadi. Amen. Ahidiwa. Sasa mtu hivi ukimwahidi mtoto wako kama mna watoto 10 au 5. Ndugu Chita alisema na 7. 7 na na 7 namba nzuri. Lakini na mimi namba yangu sio mbaya, mimi ni 5. Kwa ukifika 7 ni ukomo. 7 ndio namba yako malizia. Lakini ukiwa na 5 unaruhusiwa kuwa na 7. Amina. Haleluya pendwa. Kama ukiwa na mtoto ukampa ahadi, ukamwambia mwanangu, sasa mimi hapa naondoka. Ondoka. Hii nyumba ni ya mtoto fulani. Amina pendwa. Amen. Sumetoa ahadi. Yani kama kuna vitu watu wanaheshimu. Hatu kaenda mahakama sawa bwana. Baba yake kabla hajaondoka alisema hii nyumba ni ya fulani. Hakuna hakimu, hakuna sijui mama, sijui hakuna nani, sijui mwingine atatokea wapi, itakaa vile baba alivyo. Kwa sababu ilitolewa na mwenye mali. Amina pendwa. Amen. Na Mungu akikuahidia, amina pendwa, wewe tu unayepokea ile ahadi ndio unatakiwa mjasiri. Amina pendwa, kwamba hii ahadi ni yangu. Lakini kama wewe ambao uliachiwa usipojitambua, unaweza kunyang'anywa, unaweza kudhulumiwa. Lakini kama unajitambua, hii ni yangu, hakuna mahakama, hakuna tena serikali inafanya vizuri, watakupa na polisi akulinde. Bwana hakikisha huyu anapata mali yake. Kwa sababu ameahidiwa. Amen. Na hakuna kazi kuifanya kwa kuahidi. Ni ile maneno yalizungumzwa na mwenye. Na Mungu amesema. Mungu sio mwanadamu. Mimi nikikuahidia kitu nikiona kinichokoza chokoza, naweza kubadilika. Bwana na ile ahadi sasa kwa mambo haya. Na ile ahadi nimegai. Mungu hagairiki. Mungu akisema, yani kisha mtoka. Hata sio kutoka, akisha wazia. Mungu akisha toa mawazo. Wewe na mimi tukiwazia jambo, nikamwazia ndugu fulani, bana ndugu fulani nitampa kitu fulani, lakini sijasema. Lakini baadaye nikaona mwenendo wake haueleweki. Na yalikuwa bado ni mawazo.
nabadilisha juu kwa juu. Juu kwa juu. Hakuna atakayejua. Lakini Mungu sio hii. Sio hivyo. Mungu sio hivyo mpendwa. Amen. Mungu akisha wazia wazo lake. Hilo ni neno la Mungu. Amina. Lazima litimie. Amina pendwa. Kama sema Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Amen. Ukipita ule mlango Mungu aliyousema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mtapata ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu ameahidi, hiyo ni ahadi yake. Amen. Hawezi kugaili. Ila wewe uliyeahidiwa, lazima upate uelewa. Uelewa wa Mungu ni ufunuo. Lazima upate ufunuo. Yule ni mimi aliyeahidiwa. Amina pendwa. Amina. Tuweze kutenda. Namba tusimame, muda usingetosha. Tukiwa tumesimama, tasoma sehemu moja. Naitwa Ishara ya 64. Ishara ziko nyingi, nitasoma hiyo ya ishara ya 64. Hii ni 64. Ni 64 paragraph mwezi wa 3 tarehe 8. Ni hii hapa mwezi wa 3 tarehe 8, ni hii hapa token ya mwisho. Nabii anasema kisoma kuanzia paragraph ya 45 kwa haraka haraka. And every man, na kila mwanadamu, that is born in the world, ambaye amezaliwa katika dunia. Ni 64 mwezi wa 3 tarehe 8. You are guilty and every man, akila mwanadamu, that is born in the world, ambaye amezaliwa katika dunia. I don't care how good of home he come anatoka katika nyumba iliyo nzuri kiasi gani. He is guilty of the blood of Jesus Christ. Hatia. Until he has accepted the pardon of it. And the only way that you know the pardon is right, na njia pekee unayojua kwamba msamani sahihi, when the token puts itself upon you, ni pale ambako ishara inawekwa juu yako. And you have the token, na unakuwa na ishara. Amen apendwa. Amen. So the sign God has forgiven you, kwa hiyo ishara kwamba Mungu amekusamehe, has accepted your sacrifice, amepokea dhabihu yako, is when you have the token, ni pale unapokuwa na ishara. And the token is a promise, na ishara ni ahadi, that the blood has been applied, kwamba damu imepakwa, that you are sanctified, kwamba umetakaswa. And you cannot be sanctified, na kwamba huwezi kutakaswa, until you are justified, mpaka umehesabiwa haki. Na maandiko yanasema wote walio wajua kimbele hawa aliwaita. Amina wapendwa. Akawahesabia haki. Haleluya pendwa. Amen. Akawatakasa. Amina wapendwa. Mpaka akawatukuza. You cannot be glorified. Hawezi kutukuzwa. It cannot be glorified. Hawezi kutukuzwa. Until the heavenly, mpaka mbinguni, is united with the earthly. Mpaka mbingu imeungana na duniani. Amina pendwa. Mpaka cha kimbinguni kiungane na cha kidunia. Ndio utukufu unaweza kuonekana. Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na neno alifanyika mwili, ndipo tukauona utukufu. Amen. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. God wants to be a God who is made flesh. Mungu anahitaji awe Mungu aliyefanyika. Awe Mungu alifanyika mwili. And he can only be in flesh. Anaweza kuwa katika mwili. In you and me. Ndani yako na ndani yangu. By a token. Kwa ishara. Amina wapendwa. Amen. Amina pendwa. Amen. Na ndio maana hebu kuambia kwa nini hakuna watu wana shida nyingi ambao Mungu anaweza kuwasaidia akaja toka kuwasaidia. Amina pendwa. Amen. Lakini Mungu anahitaji awe kwenye mwili kwenda kufanya hilo jambo. Haleluya pendwa. Amen. Yule kiwete kwenye bwawa la Bethsaida. Sasa alikuwa anakuepo pale kila wakati anaenda na Mungu salikuepo. Kwa nini anakwenda kumponya? Ilibidi aje Mungu aliyeko kwenye mwili. Kwenye mwili. Amina pendwa. Amen.
Na leo hii kama kuna shida na niutono mtu anahangaika na shida zake, Mungu anahitaji mtu kwenye Mungu kwenye mwili aende akafanye kazi. Let me say this. Na niseme hili. No, I don't want to operate. And I was going to be not Arbana Sita. Notice, you are guilty and you would hunt the best. Tazama una hatia and the best attorney. Na utafukutana na ungetafuta ukitafuta wakili mzuri that you could find to plead your case. Ambaye angeweza kukutetea kwenye kesi yako. And if I the judge. Na kama ningeweza kwenda kwenye hukumu ya Mungu. I don't want no priest. Sihitaji kuhani yoyote. I don't want no man. Sihitaji mwanadamu yoyote. I want the best attorney I can find to plead my case. Ninamhitaji wakili mjuzi zaidi ambaye anaweza kusimama kwa kesi yangu. Let me say to this. To you my Christian friend. Kwa nyinyi wa Kristo rafiki zangu. Our attorney is also our judge. Ah, wakili wetu pia ni hakimu wetu. And our judge became our attorney. Na hakimu wetu anakuwa wakili wetu. The case is settled. Sasa kesi imeisha. When is pardon? Tunapopokea msamaha wake. The judge himself came down. Hakimu mwenyewe ameshuka. And became the attorney. Na akawa wakili. And the attorney and the judge the same person. Na wakili na hakimu wote ni mtu mmoja. God became man. Mungu amekuwa mwanadamu. That he might justify man by his own death. Ambaye anaweza kumhesabia haki mwanadamu kwa mauti yake. That he placed upon him. Ambaye anaweza kukaa juu yake. Hallelujah. Hiyo inamaanisha. Praise our God. Tumtukuze Mungu wetu. He deserves all the praises. Anastahili utukufu wote. Our judge and our attorney. Hakimu wetu na wakili wetu. Is the same person. Ni mtu mmoja. Roho Mtakatifu. Is the token. Ni ishara. That we have been part. Ambayo ndiyo msamaha wetu. The case is closed. Kesi imefungwa. Amina wapendwa. Amen. Kama mke wako angekosea kama wa ndugu, labda mke wako angekosea kitu fulani. Alafu naona wanaume wengine au watu wengine wanataka kumdhuru. Amina wapendwa. Huwezi kusema ngoja wakukomeshe. Ulikuwa umezidi sasa leo umepatikana ngoja wakukomeshe. Utaingia katikati. Amina wapendwa. And defend her. Na kumkinga. Na kama una uwezo wa kuwapiga wale jamaa. Hata kama amekosea mke wako utawapiga tu. Amina wapendwa. Lakini mkifika nyumbani utamwambia aise, umenisha kwa umezidi wewe. Amina wapendwa. Ndivyo na Mungu alivyo. Wewe ukiwa mwana na mtoto wake, hawezi kuacha shetani kuchezee. Hata kama ukija hapa ukapondwa, si kwa sababu upendi, kwa sababu uko ameshakutetea. Amina wapendwa. Amen. So the token must be applied. Ishara lazima ipakwe. Once you apply the token. Unapoonyesha ishara. God is with you. Mungu yuko pamoja nawe. God is in you. Mungu yuko ndani yako. Till the end of the world. Mpaka mwisho wa dunia. Case is dismissed. Kesi imeisha. Attorney becomes the judge. Wakili anakuwa hakimu. Mtetezi wako ndiye hakimu wako. Na mimi najua mtetezi wangu yu hai. Amina wapendwa. Hamna, ndio maana maandiko yanasema hakuna adhabu ya hukumu kwa walio katika Kristo Yesu. Wametoka mautini wameingia uzimani. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amen. Now, sasa if you have got a token. Kama hujapata ishara. The Holy Ghost is the token. Roho Mtakatifu ni ishara. That you have been pardoned. Ambayo tumepata msamaha. Case is closed. Kesi imefungwa. To every man and a woman. Kwa kila mwanamume na mwanamke. That has truly received the baptism of the Holy Ghost. Yule ambaye kweli amepokea. He has been tried, he is identified with his attorney. Ambaye amejaribiwa na kudhibitishwa na ishara yake. Na wakili wake. Wakili wake. With his judge. Na hakimu wake. With his sacrifice. Na dhabihu yake. And the token the token he holds. Na ile ishara ambayo ameshikilia. In his possession. Katika sehemu yake. Shows that his trip is paid to glory. Inaonyesha kwamba ule usafiri wake umelipwa utukufuni. Mpaka utukufuni. Amen, it is your over. Na imeisha. He holds that token. Anashikilia ile ishara. It is his. Ni ya kwake. Ni wake, the baptism of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Which is the witness of the resurrection of Jesus. Ambayo ni ushahidi wa
That is your identification. You are holding the token. Now, if you haven't got that token, you will not be coming in. You must have the token. That is the required price. When I see the blood, the blood is the token. When I see the blood, pale napona damu, I will pass over you. Nitapita juu yake. You must have the token. Lazima uwe na ishara. If you don't, kama una, why? Kwa nini? You won't go. You have got to have the token. If the token was not displayed, kama ishara haijaonyeshwa, the token was not shown down there, kama ishara haijaonyeshwa kule chini, even the covenant was not in effect. Hata agano halina nguvu. Now, Brother Branham, now wait just a minute. That is exactly right. The token was above the covenant. For Israel had a covenant to be circumcised. And any Jew could go out and show any person, I can prove to you I am circumcised. I am a Jew. I am circumcised according to the Jehovah. But yet, did not expel him if the token was not there also. You may say, I am a believer. Go baptized in the name of Jesus Christ. I read the message book. I am a sister with long hair. I am a sister with a long skirt. It is good for a believer to do that. But a token must be apply. That makes a difference. Hiyo inaleta tofauti. That it shows the blood has been applied. God has accepted your faith. Mungu amekubali imani yako. God accepted your sacrifice. Mungu amekubali dhabihu yako. Kama kanisa likiwa na wengi wenye Roho Mtakatifu, hata mchungaji hana kazi. Kazi yake ni nyepesi. Lakini kama watu wana Roho Mtakatifu, case na case. Kesi na kesi. Nyingine hata hazina mshiko. Nyingine siyo yule alinizungumza. Ni kweli yawezekana alikuzungumza. Kwani ukizungumzwa ndio inakuwa kesi? Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Yesu hakuzungumzwa, alishitaki watu. Wewe umeambiwa usizungumze watu, lakini hakuna andiko linasema hutazungumzwa. Halipo. Amina wapendwa. Amen. Haleluya wapendwa. Amen. Maandiko yanasema usiibe, lakini hayasemi vitu vyako havitaibiwa. Amina pendwa. Amen. Haleluya pendwa. Maandiko yanasema usitukane, lakini hayasemi hautatukanwa. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amina. Kama yakitendewa mabaya kwako, maandiko yanasema shangilia, kwa maana sababu yenu ni kubwa mbinguni. Lakini unashitaki. Sawa. Yawezekana kweli umezungumzwa na mchungaji, ngali kweli umemzungumza. Namuita nani kuzwa fulani, hebu njoo. Kwani ulimzungumza? Lakini na mimi naweza kukuza. Kwani sasa wewe unazungumza kidogo na shitake? Una ubavu wa kukoma? Amina pendwa. Haleluya pendwa. Amen. Pande zote mbili. Amina pendwa. Na ni kama tunasema mtu kama kwenye madeni. Amina pendwa. Tunamwambia mtu anayedaiwa, Bwana lipa. Haleluya pendwa. Amen. Lakini na wewe unayedai, kama unaona kabisa yule jamaa hiyo hela hana na hata kuja apate, kwani usijisumbue muda mrefu. Nendo mwambie bana ile deni nimekusamea. Amen apendwa. Amen. Alafu Mungu kulirudi? Kurudisha. Lakini unaidaiwa usiende ukasema umesikia ile mahubiri? Unataka usamee. Hapana, kila mtu anabanwa kwenye kona fulani. Amen apendwa. Tena naye banwa zaidi ni yule anayetakiwa kulipa. Yule ndio anabanwa zaidi. Wakusamehe ataamua mwenyewe. Amen. Akiamua aise nitakoma naye mpaka alipe. Ukikomaliwa Bwana alipa hizo hela za watu. Amen. Haleluya pendwa. Amen. Lakini kama unaonyesha dalili nzuri unalipa, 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 hata mnyakuo ukija hujamalizia. Kama kweli uko unalipa, utanyakuliwa. Lakini kama umegangama, yani naonyesha unyakuli. Kwanza naonyesha wewe unyakuliwi. Mama alikuwa ananipa ushuhuda.
Dada Ruhazo, aliniambia yule kijana alimpigia tena kabla hajalala, akamwambia mama, nina deni, nina safari. Safari iko mbele yangu. Lakini nadaiwa. Kuna mtu ananidai. Na mama yake akamwambia, lakini tutalipa hata kesho. Anasema hii safari ni ya leo hii hii. Bila hiyo hela huyu sitasafiri. Ndio akamtumia akalipa hiyo deni. Maana Mungu alisema hii safari bwana inabidi deni ulipe. Mungu hataki kunyakua watu alafu majirani wanatafuta. Yule mtu ameenda wapi? Ameenda wapi? Sasa amenyakuliwa. Na hela za watu. Mungu hataki hizo kesi. Mungu anachimu. Tena kama sio waaminio, walipe. Usijukawa kikwazo na tunashindwa hata kushuhudia watu. Tukienda pale tukishuhudia wapendwa, wao ni wa kweli. Mtu anasema wa kweli gani na yule amenikulia amekula hela zangu. Usitufanye kuwa jina la Bwana Yesu likafanyaje? Likatukanwa. Tunasikilizana wapendwa? Amen. Kama ilikuwa hivyo kwa huyo kijana huyo Yusufu. Amen wapendwa. Akamwambia mama yake naitaka hiyo nina safari fulani bila kulipa hilo deni. Siwezi kusafiri. Unajua mambo yakitokea ndio akili inakuja sasa. Hiyo inaonyesha kumbe mambo ya madeni ni muhimu. Ni muhimu mpendwa. Tunaweza tukahubiri mambo makubwa makubwa. Ngurumo saba zimeunguruma. Sasa kama zimekungurumia, lipa madeni. Amina pendwa. Ndio tukubali zimeunguruma. Tusiangalie mambo makubwa alafu mambo yanaweza kutuzuia, tunayaona alafu tunayakataa hatu yazungumze. Amina pendwa. Amen. Kama unaona kabisa uwezi kulipa kabisa, jisalimishe. Na itakuwa ni aibu kujisalimisha kwa asiyeamini. Najisalimisha siwezi kulipa. Kesho huwezi kurudi kusema unamshuhudia. Anasema wewe mimi si tunataka Yesu anayewasaidia watu kulipa madeni. Ndio tunaikubali. Ndio tunayemkubali huyo Yesu ambaye anasema watu wanalipa madeni. Ukijisalimisha huyo mtu huwezi kwenda kumshuhudia. Lakini ukipata hela kidogo ukakata. Amina pendwa. Ukapata 200,000 unasema nakata 20,000. Bwana ile hela sina lakini hebu chukua hii 20. Kwanza anaburudika moyoni eh? Anasema awe. Na Mungu anakusaidia unapata. Lakini unazipata unakula. Moja ya ishara ya kutofanikiwa ni kula vitu wakati unadaiwa. Nakuibia siri sasa hapa. Jamani haya nazungumza lakini hapo kwenye mahubiri yangu hamna. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Na hiyo inaweza kusababisha wewe usipate Roho Mtakatifu pia. Mnanisikia? Amen. That can be a hindrance for you to receive the Holy Spirit. Hiyo inaweza ikawa kikwazo cha wewe kupokea Roho Mtakatifu. Unadaiwa kulipi. Watu wanakuona mitaani unapiga mishikaki tu. Unapiga mishikaki tu, watu wanakuangalia tu. Kama unadaiwa, usile mshikaki na usile nyama, kula maharage na mboga za majani. Namaanisha eti msije mkaona ni unaona alikuwa na tabasamu kwa hiyo hakuwa hamaanishi. Na maanisha wakati huku na tabasamu. Amen. Ishi kwa shida mpaka utakapomaliza deni. Mnanisikia? Amen. Ishi kwa shida mpaka ulipe deni. Na Mungu akikuona unalipa kwa sababu ni neno lake, atakufungulia milango. Na akiona ulipi madeni, atafunga milango. Yote yako sawa. Yabida funge milango kwako, alafu fungule yule anayekudai. Ili ampoze. Naenda kumaliza wapendwa, mtanisamehe. Namalizia. Amina wapendwa. Hebu tuache. Tuache. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Nimalizie bila kusoma nukuu. Amina wapendwa. If the token is not applied, covenant is annulled. Agano halina maana. Promises are annulled. All blessings are annulled. Baraka zote ni bure. If a token is not applied. Kama ishara haijapakwa. Token is what follows. Ishara ni kile inafuata. It must follow the revelation of the seven seals. Ifuate ufunuo wa mihuri saba. And the prophet says. Na nabii alisema. A token must follow the seals. Ishara lazima ifuate mihuri. To show that you are in the faith. Kuonyesha kwamba uko katika imani. To show that what you believe.
kuonyesha kwamba kile unachokiamini is the true thing. Ni jambo la kweli. Amina wapendwa. Amen. Hallelujah wapendwa. Amina wapendwa. Amen. Revelation 6. Ufunuo 10. Ufunuo 4. Ufunuo 6. And the Revelation 10. Na Ufunuo 10. Is the revelation of the seven seals. Ni ufunuo wa mihuri saba. But after the revelation of the seven seals. Lakini baada ya ufunuo wa mihuri saba. Revelation 10:8. Ufunuo 10:8. John is asked to eat the book. Ah, Yohana anaambiwa ale kitabu. But after eating the book. Lakini baada ya kula kitabu. He's told to prophesy. Anaambiwa sasa toa unabii. Bring manifestation of what you have eaten. Toa madhihirisho ya kile ulichokula. To many nations. Kwa mataifa mengi. To many tongues. Kwa lugha nyingi. To the multitudes. Kwa watu wengi. Because you have eaten the book. Kwa sababu umekula kitabu. So display a token. Kwa hiyo onyesha ishara. Amina pendwa. Amen. Manifest that you have the word. Dhihirisha kwamba una neno. Receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. That is the type in revelation. Wendo mfano ufunuo. In revelation. Katika ufunuo. After the revelation of the souls. Baada ya ufunuo. There is a manifestation. Kuna madhihirisho. If you come in Matthew. Kama ukija kwenye Mathayo. Revelation Matthew 24. Au ukija Mathayo 24. Jesus is manifesting, is revealing the seven seals. Yesu anafunua mihuri saba. Mpanda farasi mweupe. Mpanda farasi mwekundu. Mpanda farasi ya kijivujivu, mweusi, na wa kijivujivu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Na Wayahudi kuchukizwa na kuuawa. Amina pendwa. Amen. Mbingu kuagiza, jua kutotoa nuru. Yote imeandikwa kitabu cha Mathayo. Amina pendwa. Anamalizia kwa kusema, lakini kwa habari ya siku ile, hakuna anayejua. Baba peke yake, which is the seventh seal. Ambao ni muhuri wa saba. When the seventh seal was opened. Wakati muhuri wa saba unafunuliwa. There was a silence in heaven. Kulikuwa na kimya mbinguni. For a space about half an hour. Kama muda wa nusu saa. But at that time. Lakini kwa wakati huo. We know what was happening. Tunajua kilichokuwa kikitokea. Jesus himself. Yesu mwenyewe. Was descending. Alikuwa akishuka. On Mount Sunset. Katika mlima Sunset. Revelation 10. Ufunuo 10. Is what happened. Ndio kile kilichotokea. Mountain. Mlima Sunset. Amen wapendwa. Amen. And what happened sunset? Na kile kilichotokea sunset. It is the seventh seal. Ni mihuri saba. Seven. Ni muhuri wa saba. Jesus descending. Yesu akishuka. And Revelation 10. Na Ufunuo 10. Nikisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Amevikwa wingu. Amen wapendwa. Hatuna hiyo picha lakini naamini mnaamini hiyo. Amen ile pale. Amen wapendwa. Hallelujah wapendwa. Ndio maana watu naambia wageni wakija tunawaambia ile picha ile Ufunuo 10. Tumesha hii hapa malaki nne. Amina pendwa. Namwambia hii nabii wetu alimuona Yesu ndio maana anafanana hivyo tunaiweka. Amina pendwa. Wengine wakija wanasema I say hii wale ni Freemason. Ni Freemason. Freemason. Freemason na mimi muhuri wa saba. Na mimi Ufunuo 10. Amina pendwa. Amen. Hiyo tunasema kama ukiogopa ile ni Freemason ukakimbia. Ni sawa na mtu ana shamba la mpunga. Ameweka kaa ndege kakutishia watu. Alafu ndege wenye akili hawatatishika na hiyo. Ndege mwenye akili na utamtishia na hiyo asile mpunga wake eti kwa sababu umeweka kali kapicha kakumogopesha. Taingia shambani, piga mpunga. Tena taenda atakalia juu ya kile kipicha chako kilichokiweka atakalia juu. Ili na wengine waambie njoni hamna kitu hapa. Amina pendwa, na shetani anaweka vitu vya kuogopesha watu. Amina pendwa. Lakini kama wewe ni tai, amina wewe ukiwa tai, njoneni hapa kuna chakula cha kiroho kwa wakati wake. Amina pendwa. Amen. Hebu tuimbe wimbo mmoja wa kuabudu. Amina pendwa. Hebu mwambie na kila mtu anasisitiza mambo ya Roho Mtakatifu. Nikuta ndugu Chita na hubiri habari za mambo ya Roho Mtakatifu. Amina pendwa, asubuhi kila somo naweza kuliunganisha na mambo ya Roho Mtakatifu. Na mimi nasema amina pendwa, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanikiwa. Bila Roho Mtakatifu wewe huwezi kufanikiwa, huwezi kuamka, huwezi kufufuka, huwezi kubadilika, huwezi kunyakuliwa, huwezi kwenda kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo, huwezi kwenda kwenye utawala miaka. Amina pendwa, lakini kama hii ahadi Mungu aliyoitoa ambayo nabii anasema hakuna kitu cha muhimu kama Roho Mtakatifu. Na hilo ndio linalothibitisha muaminio ni nani na asiyeamini ni kweli. Sio tu kwa kile unachozungumza kwa mdomo wako,
ni kile Mungu alichothibitisha kwamba I recognize this is a believer. Ninatambua kwamba huyu ni mwaminio. Amen apendwa. Hallelujah apendwa. Kama una haja moyoni mwako, naweza kuwa ni Roho Mtakatifu. Naweza kuwa ni haja yote. Bwana anapenda kuthibitisha neno lake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Aje kulingana na mtazamo wangu, wala kwa mtazamo wa mtu yeyote, bali mtazamo ulionao juu ya neno lake. Usikamuinulia Bwana mkono kama unataka katika mkutano hii Bwana kukumbuke na kwamba Bwana anakusaidia. Naweza tukaongea kwa udhaifu, kwa unyonge, lakini neno la Mungu ni amina. Neno la Mungu ni kweli. Kila mahali nabii alipoenda, Mungu alionyesha yuko pamoja naye, na Mungu yuko pamoja na watoto wake, Mungu yuko pamoja na bibi harusi. Nainua mkono, tutaomba ili Mungu atusaidie katika mkutano huu. Unaona Mungu anavyosisitiza habari za Roho Mtakatifu, habari za ishara na hali nyingine yote ambayo ingeweza kujenga nafsi yako. Enzi Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Nawezekana utu wetu wa nje Bwana unazeeka, utu wetu wa nje unadhoofika, lakini wewe Bwana unatufanya upya ndani yetu Bwana. Ndio maana umeahidi Bwana, tangu jana asubuhi na muda huu Bwana, hii ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wewe ndio unaweza kutujaza na Roho Mtakatifu. Tunahitaji tuwe na kiu tu Bwana, na shauku ile Bwana ya kukuhitaji wewe ndani ya mioyo yetu Bwana Yesu. Hata shauku na kiu Bwana hatuwezi kujiwekea sisi wenyewe. Tunahitaji wewe utusaidie. Tunahitaji wewe uweke kitu fulani ndani ya mioyo yetu Bwana wetu Yesu Kristo, ili wapendwa hawa Bwana, wadada hawa Bwana, usiku na mchana Bwana, wawe na kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Najalia Bwana hata kabla ya mikutano hii Bwana, watu fulani, mtu fulani Bwana Yesu utakutana naye Bwana. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa kweli, Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Nakubariki na kuinua Bwana wetu Yesu Kristo. Sina namna bora ya kuzungumza Bwana, lakini nimesema ishara ni ahadi. Ishara ni Roho Mtakatifu Bwana. Na watoto wako Bwana wameinua mikono yao, nami nimeinua mkono wangu Bwana. Nahitaji ile ishara. Nahitaji Roho Mtakatifu zaidi Bwana ndani ya mioyo yetu Bwana. Kitu kitakachotufanya tuimarike, tukue zaidi, tukujue wewe zaidi Bwana. Na kukujua wewe ni uzima. Kukujua wewe Bwana ni uzima. Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Baba uketie mahali palipoinuka. Tunaamini mojawapo ya siku hizi Bwana tutawaona watakatifu wetu wa agano la kale hata agano jipya Bwana, wapendo waliolala miongoni mwetu Bwana, watainuka na kuonekana kwetu Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wanatungojea na wanakungojea wewe Bwana, ili waweze kuvaa ile miili ya utukufu Bwana. Lakini hilo itakuwa tu Bwana baada ya bibi harusi huyu wa mataifa Bwana Yesu kuipokea ile ishara. Bwana Yesu, tunaona Mathayo 24 ukifunua mihuri saba, lakini Mathayo 25 ilipofuata Bwana, kulikuwa na madhihirisho ya ile ishara kwa kukupokea wewe Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tusaidie tuwe tayari, tusaidie kila mmoja wetu awe tayari, kila ndugu awe tayari, kila dada awe tayari kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa kuonyesha ile ishara. Ishara ni uhai wako. Roho Mtakatifu ni alama ya Mungu, ni yule msaidizi, ni uhai wa Mungu, ni muhuri ya Mungu. Oh Bwana Yesu, tusaidie, tusaidie kila mmoja wetu. Tunakabidhi hata ibada kuendelea mchana na jioni. Baba, tunakushukuru sana Bwana, katujalie na kutusaidia Bwana. Uwepo wako Bwana usituache, uzidi kutusaidia Bwana. Napenda kuona Bwana kila mmoja mwenye kiu na njaa ya Roho Mtakatifu anapokea kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya upendo wako.